So watu wakasema, wengine wakafurahia, wengine wakafurahia kifo mtoto wangu, wengine wakaona ni kama ni sasa Evelyn nimetoa sacrifice nitajirike. Na in fact matanga mtoto wangu ilikuwa na watu wengi, lakini si kujua walikuwa wakazi gani. Kumbe wengi wamekuja kuona ule mwanamke ambaye ametoa mtoto wake sacrifice sababu ya kuimba. Hata huyo hawezi zale tu, alitoa paka uterus yake ili aimbe. No wonder hawezi salia mtoto wetu watoto. Tuko family, Evelyn has been married for 18 years. And in those 18 years, she lost 5 children. And later, her husband died. She was blamed for their deaths. But why? She will answer that question right here on this episode of Tuko Talks with me, Kingori Wangeshi. Asante sana Evelyn kutukaribisha hapa kwako. Asante. Tusikize story yako, manake najua ni story iko na mambo mingi. Kweli. Tueleze jina lako, unafanya kazi gani, a brief history about yourself. Naitwa Evelyn Oduor, but watu walikuwa wamezoea kuniita Evelyn Juma, mtoto ambaye anapendwa na Mungu sana. Nimeokoka na mpenda Mungu. Na mimi ni mtoto wa kwanza kwa mama yangu, lakini si kwa baba yangu. Baba yangu ni polygama. Alikuwa na wake watatu, but mimi nilijua wawili, wa kwanza na watatu ambaye ni mama yangu, but wa pili si kumwona, but watoto wake wapo. So nimezaliwa kule Busia, mimi ni Mluya, na saizi ninakaa Nairobi. Na nitasema karibuni sana. Asante. Umekuwa kwa ndoa miaka mingapi? Evelyn, nimekuwa kwa ndoa for good 18 years with one husband. Na ndoa yangu ni ndoa ambayo nasema ilikuwa na changamoto nyingi sana. Lakini kwa sababu nilipenda ndoa, nilivumilia, na pia mazingira ambayo nililelewa kwayo, niliamini kwamba ndoa ni kuvumilia, sababu mama yangu alitulea katika maisha ya kuvumilia. Si ati tulimelelewa maisha mazuri, hapana. Maana mimi kama first born na mama yangu nina ushuhuda, nimeona maisha mama yangu ameishi na maisha ambayo nimeishi. Maana hata mimi si msomi. Huwa nasema ni neema imenifikisha mahali nimefika, maana ukiangalia wasomi sipo mahali. Na nikakaa kwa ndoa kwa kuvumilia, maana Kingori mama yangu mimi amesafa. Kukaa na baba yangu mama yangu amesafa, maana amepigwa, amekosa vitu vingi. Mimi naweza sema nikielewa ndoa, mama yangu hakuifurahia ndoa. So mimi nilijua kwamba ndoa ni kuvumilia. So nikaingia kwa ndoa yangu, ilikuwa na changamoto, lakini nikavumilia. Miaka 18 nikiwa nimevumilia na mume wangu. Uliolewa mwaka gani na mlikubalianaje yani kuishi pamoja kama bibi na bwana? Niliolewa the year 2005, tarehe 1 Januari. Na new things. Tukivuka mwaka tunavuka tukawa bibi na bwana. Na mimi nilitoka nyumbani nikikuja kutafuta kazi ya nyumba. Maana baada ya kufanya class 8 sikuweza kusoma kwa sababu ya mazingira ya kwetu. Kuna kitu moja nimekuja elewa kwa hii maisha, polygamy ina maumivu. Polygamy imebeba roho ya wivu, imebeba chuki, imebeba ushirikina. So mimi kwa sababu ya kifamilia yetu, mimi nikimaliza 8, babangu alikuwa shari tayari like kuna 1 year nje. So masomo yangu iliharibikia hapo. Sasa nikatoka kwetu nikikuja kutafuta kazi ya nyumba, maana wakati wengine wanaingia shule sikuwa na mtu wa kunishughulikia. Na kwa ajili ya hale maumivu nikasema acha niende nitafute kazi ya nyumba nisaidie mamangu. So nikakuja Nairobi the year 2004, nikajaribu kazi za nyumba, nikapita kwa mazingira mazito sana, na neema ikanisaidia. But bado nilikuwa nimeokoka, ile ya utoto tu ya kupenda tu kwenda kanisa Sunday school, unataka kwenda keshas. Nilikuwa naelewa Mungu kidogo. So kukuja kuhaso hapa kule, nikapatana na mume wangu. Mume wangu hatukuwa kwa relationship. In fact nakumbukanga kama ni kuongea tuliongea not less than a week. Alikuwa mtu ambaye nitasema alikuwa ameokoka. Sijui kama alikuwa amekombola, but alikuwa ameokoka. Maana mara nyingi ningemsikia akiomba. So wakati tulikuwa tumebreak for December Christmas, sasa hapo siko kazini, ndio tulipatana kwa hao mazingira ya Christmas. Na yeye siku aliniona, ni swali moja aliniuliza tu, akaniambia mimi nataka nikuoe. Na kuna kitu mimi Kingori nilikuwa napenda, kile mtu nilikuwa nasema ya kwamba nimeona mama yangu aliolewa na baba yangu akiwa na umri mkubwa. Na yale maisha mama yangu amekaa, mimi nataka niolewe na kijana ambaye hana kitu. Na nilikuwa naamini ya kwamba ukipata mwanaume hana kitu, mhaso pamoja ataishi kukuheshimu. So nikawa najiambia kama mtoto ya kwamba nataka nipate kijana hana chochote,
tutengeneze maisha, ili akifikiria kuniumiza akumbuke huyu tumetoka naye mbali. So wakati aliniona akaniambia tu mimi nakutaka kama bibi, sitaki relationship. So tukawana kwa hayo mazingira. So hatukuwa na relationship, hatukuwa tumejuana sana. Ile tu ya Nairobi amekuja kutafuta, nimekuja kutafuta, tumepatana tukaamua kuishi. Okay. Na mkaanza ndoa. Shida ilianza kuingilia wapi? So King'ori huyu kijana tukioana alikuwa, mimi sikuwa mtu wa nimeshika church sana, hapana. Wakati nilikuja kuhaso nikaika kwa kuhaso. So ningepatikana labda once na while kwa kanisa yote ambayo iko karibu na mimi. So wakati aliamua tuoane, alikuwa na bishop ambaye alikuwa kama bishop wake. Akanichukua akanipeleka kwa huyo bishop. Na vile watu wengi wanaamini watumishi wao, ule bishop wake alikuwa wale watu ambao like wanaomba, wanaona, atatabiri. So akaomba na akamwambia huyu ni mke wako. Akatushikanisha, akachukua tu Biblia, akatuambia shikeni Biblia, tukaapa nitakupenda, nitakutunza, hivyo tukaoana. King'ori tukishaoana Januari, tukakaa January, February, March, mwezi wa 4 tukaenda kwao. Na tukienda kwao akanipeleka kama mke. Lakini before nipeleke kwao, kwa ile kanisa ambaye alikuwa anashiriki, kulikuwa na wale wazee. So si tunaishi kwa nyumba kama hii. Wakati yeye ameenda kazi, na kuna mzee mmoja anakumbuka akaanza kukuja kwangu. Kama mume wangu hayuko, na ni mzee wa kanisa, mzee mkomavu sana. Anakuja anaanza kuniambia mambo za mapenzi. Sasa nikawa najiuliza kama hao ni wazee wa kanisa, na huyu mzee anaweza kuja apate mume wangu hayuko, na ananiongelesha about mambo na mapenzi. Hii ni kanisa gani? So alikuja siku kadhaa, but sikumwambia mume wangu. So siku moja nikamwambia tu ya kwamba huyu fulani na ni mzee wa kanisa, na kando na uzee na uko yote uko kwenu. So akaniambia hapana. Nikamwambia mimi hiyo kanisa sitaki. Mpaka leo hajawahi jua ni kwa nini nilikataa hiyo kanisa. So tukawa hatuendi kanisa tena, but tukaenda kwao. Na before tuende kwao, akaenda kaambia the same bishop, sasa bishop wake. Bishop akamwambia usikimbilie kupeleka huyu msichana kwao. Venye yeye mwenyewe alinieleza, wewe ungeenda uelezee watu wa kwenu kwamba umeoa, alafu mimi nikae hapa nichunguze huyu mke wako kwanza. So yeye alipuuza, but tukaenda kwao. So King'ori kuenda kwa kina mume wangu, yeye alikuwa last born kwao. Kuna vitu nimekuja kuelewa, ndo nimeelewa juzi tu nikiwa nimetulia. Niliingia kwa ile familia, lakini yale mazingira venye niliyaona sikuyapenda. Nilikaa na tu question mark kidogo. Nilipata ni familia pia iko tu chini ki background, lakini mama alijaliwa kuzaa watoto, so walinipokea. Lakini kitu moja nikanote, ako na vijana 4, lakini hawa vijana hawawezi kaa pamoja hata wakaongea. Wakikaa ni vita. So kwa ule muda tulikaa kwao, tulikaa 1 week. Na one of the brother akaniambia, shemeji, karibu sana kwa hii familia yetu, lakini sisi wana kijiji hawatupendangi. Unaona, sasa akaanza kuniambia ubaya. Unasikia na wanakuambia huyu baba yetu alikufa, maana sikupata baba, lakini fulani ndio waliua baba yetu. So nikakaa pale wiki 1-2, but nikanote kuna vile. Sababu nilikuwa mgeni, mimi nilivumilia. So tukakaa. Bwanangu hakuwa na nyumba, tulilala kwa brother yake. Hatukuwa na anything. So tukarudi Nairobi. King'ori kurudi ndio mahali shida zetu zilianzia. Na shida zilianzia hapa, maana baada ya kurudi nilibeba mimba. Na tukakaa na bwanangu nikiwa na mimba, lakini sasa akaanza kwa ule mwanaume violence. After miezi 5 kwa ndoa, nilianza kuona vitu ambazo leo nakaanga nasema labda ningejua ningeondoka mapema. Lakini kwa sababu nilikuwa zile za labda ndoa ni kuvumilia, maana mama wangu ameishi kuvumilia. Mume wangu alitukikuja akaanza kuwa sana character tofauti. Si anafanya kazi usiku. Mimi niko kwa nyumba sasa. Bwanangu angetoka akienda job. Akitoka unaona anaguza vitu like unafikiria labda ni ile tu kawaida mwanaume anapanga. Kumbe yeye anajipanga. So mimi akitoka akienda kazi, mimi nitakaa kwa nyumba, labda nitasikia asubuhi usiku kuenda haja ndogo, nitoke, nivae slippers nitoke. King'ori kumbe huyu jamaa amepanga slippers na style, mimi sielewi. So mimi nikitoka huko nje niziekanisha hapo, yeye akikuja atakaa hivi aanze kuangalia, utasikia tu anakuuliza, "Hivi amuka hapo?" Hii kiatu, yani vitu zingine very petty. Na hiyo kitu itatokea vita. Bana wangu atanipiga ile unashindwa. Kumbe reason ananipiga mbona hizi slippers haziko venye alipanga. Na sasa mimi sishikanisha kwamba ni slippers nafanya nipigwe. King'ori nikakaa hiyo maisha. Utaona sometimes venye ninakaa kwa plot hivi. Nikitoka nipate jirani wa kiume. Anaambia habari jirani, nimwambie mzuri. Nikirudi kwa nyumba
haongei. Itakuwa ile ya akikuja kisha atakuuliza mbona hii naona hapa ni kama kuna mtu amepita akapita hapa. Mbona naona ni kama hapa kuna nakuuliza vitu ambazo nashindwa ni nini. So nikakuja kuelewa ya kwamba ni kama haniamini. So kuna ile lack of trust. Maana kuna vitu hata angetoka huko usikia na kushika nguo na kunusa. Ama kunusa ile ya kwani unanuka sabuni gani? Na sasa hiyo umeoga na panga soap. So King'ori nilikayo maisha, and I remember one day alinifanyia kitu very funny. Alitoka, nilikuwa na mimba iko like miezi 6. Na akakuja na kulikuwa kumenyesha. Na tulikuwa na shida sana kwa ndoa yetu maana hatukuwa sawa financially. Kukosa chakula ilikuwa kitu cha kawaida, ungelala njaa ushinde njaa. Na hiyo ile tulikuwa tunakaa, mimi sikuwa na relative lakini kulikuwa na relatives wake. So wakati angetoka hiyo siku hatukuwa tumekula chochote na tena nimelala na njaa. Na mpaka King'ori sasa nimejifunza mama mjamzito afadhali nikose akule. So wakati alitoka, mimi nikasema acha niende kwa sister, mama yake alikuwa within. Nipige story angalau madha pike nikule kitu. So by mistake nikavaa viatu. Kuenda kwa madhe kukanyesha. So wakati kulinyesha naye madha akaniambia zile za mtoto bibi ya kijana wangu twende fellowship ya kanisa yao. Mimi King'ori na ujinga yangu nikaenda fellowship. So kutoka huko tukakuja akapika nikakula, nikakuja nimevaa viatu zina matope. Si kuelewa nipanguze niache zikiwa safi. Niliweka hapo kwa mlango. Jamaa aliingia asubuhi akaona viatu na matope. Hangeuliza nieleze. King'ori mwanaume alinipiga. Nikokuja kugundua ananipiga juu ya nini? Ananipiga kumbe juu ya hizi viatu. Kuna kwambi. Aniambii. So anatafuta makosa ile ya unajua mama mjamzito mara nyingi utachoka ulale. Mbona unalala? Ulikuwa unafanya ananitafutia makosa. Nikaelewa hii ni shida ya ile kuto trust mtu. Na hataki umuelezee ulikuwa mahali fulani. So tuliishi na hizo vita sana. Lakini nikakaa hivyo miezi 8, miezi 9 nikaenda kupata mtoto. So nilikuwa na complication kidogo maana nilikuwa nimefura miguu, but nimekuja kuelewa labda ni stress. Maana niliishi maisha ya stress. Maana bwanangu kwa mazingira nilikuwa na mimba alikuwa amenekana stress mingi sana za vita. Anaweza toka, kuna wakati anatoka kana kwambia hiyo mimba si. So nilikaa na stress mingi. So kuenda kupata mtoto nikafanywa CS na mtoto akaaga. Na hiyo mtoto kuaga si kuambiwa specific shida ilifanya. Nikaridhika maana niliambiwa mara mtoto tulifanya operation kutoa tukapata amekunywa maji, angeweza kusurvive. So tukarudi bila mtoto. Na tukiwa pale hospitali tukitoka nakumbuka nasi akatuambia msiende mpate mtoto saizi. Mama uende ukae miaka 2 ili uweze kupona na kupata nguvu. Na haya akauliza nasi akae miaka 2 na hatuna mtoto. Aje sasa. Huyu akamwambia nyinyi bado ni watoto wadogo, muende mtulie, mtapata watoto lakini usiharakishe mke wako kupata ujauzito. So mimi na kwa sababu nilikuwa na ile uoga kumuogopa. Hakuna kinga nilitumia. Na hangeruhusu maana anashinda na mimi mchana mzima. Anatoka kwa nyumba kitu saa 1. Atarudi by 5. So wakati tumetoka hosi King'ori si kutumia anything. Ni hiyo mwaka nafanywa operation 2005 December. Kwanza nakumbuka ilikuwa 31st kuamkia tarehe 1 tena. So nikifanywa hiyo upasuaji nimerudi sasa bila mtoto. Huo mwaka 2006 nikabeba mimba. Na mimba kuibeba saa hiyo hatuna bado ile uwezo ati nitafuatilia matibabu. So mimi niko na mimba na sielewi niko na mimba, naona tu zile tabia, naona tu nimekosa kuona hedhi yangu hivyo. Kukaa naona ni kama niko na mimba miezi 2. Kwa muda mchache hiyo mimba inaharibika. Na katika hali ya kuharibika kitu huwa nashukuru Mungu maana sikuwa na mtu wa kunishughulikia. Sikuwa enda hospitalini King'ori mimi. Ningeanza kuuma na tumbo nianze kubleed imwagike mpaka ishe nikiwa kwa nyumba venye niko hivi. What? Na to make it fun, bwanangu angekuja kama ameingia asubuhi, apate niko kwa hiyo hali, hata atanisaidia kupanguza hiyo damu. Na nitaenda hivyo. I wish ningekuwa na hizo picha zangu za kitambo na nilikuwa naangalia nasikia kulia maana nasemanga kama si Mungu sijui. Na hakuna mtu hata mamangu sikuwahi mwambia. So itamwagika hivyo, ya kwanza ya pili kama hivyo ikaisha. Ya pili sasa. Ule nimeacha hosi. Hii ni ya pili. Okay. Tena kukaa the same year the year 2006 nikabeba mimba nyingine ya 3. Na kwa hiyo maisha yote ya kubeba mimba si ati naishi peaceful life, bado ni ile tu karakta yake.
ile tu mnaweza shinda vizuri, umekaa tu kwa nyumba vizuri, utoke nje jirani akusalimie wa kiume, mkikuja vita ianzie hapo. So nilikuwa na hizi na nikawa najiambia labda hizi mavita zinakuja juu hatuna mtoto. So nikaambia tuna mimba nyingine ya 3. Hii mimba hazikuwa zinakaa zinamaliza hata miezi 4. Unapata sababu bado sina ile kuangaliwa vizuri, sina matibabu, sina nini. Ikifika hiyo miezi 3, miezi 2 na nusu, na inakuja na ile tu process ya kumwa na tumbo, ninaanza kumwagika, hivyo na mwagika mpaka inaisha na lot of pain. Na itaisha tu hapo kwa hiyo nyumba, hata kama ni hizo siku 3, siku 4, mpaka siku itaisha yote, nimalize tena nijikaze nirudi normal. Huo mwaka tena kabla mimba nyingine ya 4. Na daktari alisema mngoje. Alisema tungoje. Lakini hatukungoja. Na ile maisha nilikuwa naogopa bwana wangu sana. Alikuwa ameniweka na vita ambayo ilikuwa inanifanya hata ningesikia tu, nilikuwa na hata akikuja na feel asubuhi anakuja. So nakuwa na ile uoga. So mimi tukapata niko na mimba na ikafikisha hiyo miezi kama 3. Tena ile shida ikakuja na uchungu mwingi sana. Sasa hii ndio ilifanya akatoka kwa nyumba akaenda kwa bwana ya dada ya mama yake. Alikuwa mzee. Huyo ni kama sijui nitamuita ni anko yake. Akaenda na nilikuwa nimeumwa na tumbo vibaya sana. So akaenda akamwambia msichana wako ako kwa nyumba lakini anaumwa na kwa hivi na hivi. Na ule mzee alikuwa anaelewa mambo za madawa za kienyeji. So yeye akaenda akamwambia enda na ukuje jioni. Akaenda akamchimbia madawa fulani akamwambia peleka mchemshe vizuri akunywe. Zioshe tumbo ni kama tumbo yake iko na uchafu. So kingooni nikakunywa zile madawa tu sababu nilikuwa na uchungu. Hiyo pia ikamwagika tu ikaisha. The same year 2006. Hiyo ni ya 4 sasa. Hiyo ni ya 4. Nikabeba mimba nyingine ya 5. Hii mimba ikakaa kitu kama miezi 4. Nimeshaelewa niko na mimba. Tena ikaanza kubehave kama zile zingine. Na hiyo siku ilikuwa zinafanya hivyo usiku. So hiyo wakati alikuwa amenitafutia kasimu fulani kadogo kalikuwa kama Motorola. Nikaona tumbo inaniuma na nimeanza kubleed. Na ni kitu kama saa 5, saa 6, saa 7 hivyo usiku. Nikamtumia please call me. Akapiga nikamwambia naona hali yangu iko hivi na hivi. Na kwa hiyo ujinga na upumbavu napenda Mungu maana nilikuwa nimepata kanisa mahali naendanga tu nakaa pale nyuma pastor anahubiri natoka. So wakati ilianza hivyo kitu alifanya akapigia ule mke wa pastor. Akamwambia mama mke wangu ako hivyo. Mama naye akakimbia usiku maana alikuwa jirani yetu akakuja. Na kitu ilinifurahisha alikuja na mume wake kulikuwa kumenyesha. Akaingia akapatana na damu. So kila alifanya aliambia mume wake baki nje, akakuja, akanishika tumbo na akaomba tu. Na kumaliza akapanguza na pastor akaingia. Na akapigia bwana anga kumwambia kuja. Na yeye pia alikuwa anafanya mbali but alingangana akafika kitu kama saa 7, kitu kama saa 9. So akamwambia Mungu naamini amesimamisha damu lakini msigno. Kesho peleka Evelyn hospitalini. Aenda angaliwe. Kingori kwa nyumba tulikuwa na 500. So tukakubali na mama akaenda. Kufika asubuhi kweli hakuna damu. Akaniambia na sasa Eva juu hatuna pesa na usiuko sawa si utavumilia. Mimi nikamwambia hata kama ni kliniki nipeleke. So akajikaza akanipeleka kliniki. Na ile 500 nikaenda hospitali kwa daktari kwamba nilikuwa na hivi na hivi. So yeye alinipima tu. Akaniambia mama uko na mimba lakini ni kama hauko sawa. So nikamuelezea nilikuwa hivi usiku hivi akaniambia kitu nafanya nataka nikupatie bed rest. Na akamwambia bwanangu kama una uwezo uandike mtu wa kumsaidia kazi. Kama hauna uwezo mwenyewe ufanye kazi. Kingori tukarudi. Bwanangu alifanya kazi siku ya kwanza na ya pili. Ya 3 akaniambia akaona kama anajifanya. Akaniambia sitakuwa nafanya kazi na wewe usiku ukifika wewe unatoka. So it was like huyu mtu haniamini kabisa. Na hajawahi nipata na mtu. So Kingori mimi napenda Mungu maana si kwa hiyo bed hata wiki 2. Tena nikaanza tu kazi zangu za kawaida kwa nyumba, but Mungu akatunza ile mimba. So ile mimba nilikaa nayo mwezi wa kwanza, wa pili, wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7. Sijaenda kliniki. So ikifika miezi 8 nakumbuka nilienda kliniki moja. Sasa nikaenda ile kliniki ya kwanza nikawa ndo nimeanza siku moja hata nimeandikwa ya pili haijafika. Ikawa imefika tu mchana tumeshinda vizuri naye akawa ni ule anafanya kamjengo mchana usiku sana anaanza kutoka sababu ana mahitaji inakuja kuwa mingi. So wakati alienda kazi yake ya usiku mimi nikalala. Kufika kitu kama saa 9 usiku nikasikia haja ndogo. So nikaamka. Unaona hizi milango zinakuanga na hizi konji 3. Nilikuwa nimefunga ya juu, ya katikati na ya chini. So nikasema acha niamke niende nijisaidie. Nikaamka nikafungua hii ya juu ya hii na hii na nikatoka. Kuenda kwa choo si kupata hiyo haja kabisa. Nikarudi. Kurudi si kufunga hii na hii, nilifunga hii ya chini. Nikaenda kulala. Kingori hata ikupita dakika 5 hata 2
nikasikia ni kama attack, kama mtu umekatwa na wembe ile kali sana ndani ya tumbo. Nikasikia kitu tu kabisa kama kitu yangu kuna kitu imeraruka. Na nikatoka kwa usingizi, nikijaribu kuamka nikasikia siwezi amka kabisa, nguvu inaisha, hewa inaisha, yani nikasikia ni kama hii si kitu ya kawaida. Nikajiambia tu mimi nakufa. So ile kushuka kwa kitanda nilishindwa, nilianguka chini. Na nikaanza kuenda na magoti. Nikaenda nikafungua mlango ya chini. Na kuna neighbor mama alikuwa anapenda kuomba sana. Sijui venye Mungu alifanya, maana alikuwa mamke wa masaa naomba. So sauti yangu haingetoka. Lakini Mungu sijui alifanya aje, maana nikaita tu kwa sauti ya chini, mama Nyambura nakufa. Huyu mama alizima kuomba na akakuja. Lakini tukifika Pumwani, hawa mama walijaribu nitoke juu siku anaweza kutembea, ukiniacha ninaanguka. Hiyo nasi akashikwa tu na utu, akanichukua akaniingiza kwa kitanda. Nikasikia akiambia daktari, hapa kuna emergency. Ule doko akatoroka kwenye alikuwa akakuja mbio. So akishika tumbo yangu hivi akasikia nimewika kabisa. Akaambia nasi, huyu mama toa hapa, leta huku. So nikaona watu wanaanza kukimbia, naona ni kama sioni wanakimbia. Lakini kitu kilinishangaza sana, maana daktari alingangana na mimi kupima, nikasikia akisema huyu mama uterus yake imepasuka vibaya na huyu mtoto amekufia ndani ya tumbo na hata kwenye yako hajulikani. Kwa hivyo mchukueni tu mkimbize kwa theater haraka, mwambie doc mwenye ako kwa theater asitoke sai, amfanyie operation. Tutoe tu hata angalau tuokoe maisha yake. Cha pili, huyu mama hana damu hata kidogo kwa hii mwili. So nikasikia like kuna communication, wanatuma nasi mwingine kimbia Kenyatta na faili zake, leta damu hivyo. But Mungu aliaminika kwangu, maana damu haikukosekana. So ikakuja. Lakini wakati niliwekwa kwa ile wheelchair, nikauliza nurse, nataka nikuulize, nasikia uterus yangu imepasuka na mtoto wangu anaweza patikana akiwa hai. Akaniambia Evelyn, unless Mungu afanye muujiza haiwezekani. Maana hata hajulikani ako wapi. So mimi nikajipata machozi inatiririka nalia, maana nakumbuka wa kwanza nilipoteza, kuna zenye zimeharibika hapa na ile ndo yangu venye inakaa. Tena hii nitatoka bila. So kwa roho yangu nikaambia Mungu na moyo wangu, kama huyu Mungu umechukua hata mimi kwa hii kitanda nisitoke. Kingori nilienda. Pole, take some time. Lakini Mungu hakuniaibisha. Maana nikifika kwa ile kitanda, daktari aliniuliza, ndio una operation, uko na mtoto? Nikamwambia sina. Na bwana yako ako wapi? Nikamwambia hayuko hapa. Akaniambia uterus yako imepasuka na mtoto atujui ako wapi, lakini sidhani kama ako hai. Nikipata imeharibika nitatoa. Na nikipata iko sawa nitashona. So ikawa ninalia sana. Akaniambia hivi, lazima utulie, siwezi kuoperate ukiwa hivi. Sijui venye alifanya, sijui. Lakini nikatulia kabisa. Na akanioperate. Na hiyo operation ilichukua dakika kidogo sana. Maana haikuenda sana. Pole. Amepata mtoto kijana. Ana afya. Na hata nikiambiwa niseme kwenye ametoka siwezi sema. Nimeweka nasari. Kwa hivyo wewe hali yako si nzuri, nitakupeleka kwa ward kwanza utulie nikupatie mtoto. Kingori nilifurahi sana. Finally. Nilifurahi sana. Nikasahau shida, maana mimi nilikuwa naonekana ni kama nimedhoofika, maana sikuwa na damu, so ikawa wananiweka damu, wanaweka dawa za kunipa joto. Na nikapelekwa ward. Na kitu saa 4 bwanangu alikuja. Kukuja akaniuliza swali tu ya kwanza, hata hakutaka kujua niko aje, ati mtoto ako wapi. So mimi nilifanya tu kumuinulia mkono, na akaenda kwa nasi akaelezewa, akaenda nasi akaona mtoto, na akakuja akaniambia mtoto ako sawa, nimeona mtoto ako sawa. But sasa yeye haja yake nilikuja kunoti ilikuwa tu after mtoto. Na mimi pia nikafurahi na nikajitia nguvu tu, na Mungu akanisaidia nikapona kwa haraka sana. Mtoto wangu nilimlea licha ya changamoto nyingi, but kwa kupata huyo mtoto kuna vitu Mungu alitengenezwa kwa maisha yangu. Maana sasa kuna shida za chakula hazikuwa tena. Na vita zikakuwa hazipo. Maana huyu mtoto naye hakuwa mtoto wa kawaida. Huyu mtoto akiwa na umri wa miezi 6, babake angeanza kelele ama ile furugu, Emmanuel angelia. Singembeba babake, hangembeba. So angelia na haongei mpaka mnyamazi.
So tukanotu mtu ataki kelele. Na akagrow hivyo. Na akawa mtoto ambaye anapenda watu sana. Na alikuwa anaongea kama mtu mzima. Lakini nikakumbuka niliambiwa na daktari ya kwamba huyu mtoto nikiambiwa niseme mahali nimemtoa siwezi. Na huyu si mtoto wa kawaida. Evelyn, enda umlee vizuri sana. Na usikimbilie kupata mtoto. So tulikaa maisha mazuri King'ori. Hapa sijairudi kwa kina bwanangu. Tukamtoa kafikisha mwaka na miezi 2. So tukaamua sasa kwenda ushago. King'ori tukaenda ushago. Hatuna nyumba, hatuna kitu. Lakini nikamwambia bwanangu sababu hatuna chochote, sasa wewe rudi Nairobi, acha mimi nibaki nyumbani. Tukakaa miaka 3. Maisha hayakuwa rahisi. Maana kulikuwa na vita vya familia. Unapata huyu mandugu hawaelewani, kuna vitu tu ambazo maboma ziko nazo. So King'ori tulikaa na tukarudi after 3 years. Nikakuja. Kukuja kuna kitu character inakuanga ndani ya, sijui nitasema ni walio ama wanaume wengi. Walio naamini mke akifanya kazi atakudharau. So bwanangu nakumbuka hata akinipeleka kwanza kwao, the first thing brother yake mkubwa alimpatia advice, tukao tumekaa akamwambia usiwahi ruhusu mwanamke afanye kazi. Mtoto wetu hata mkilala njaa ukikosa laleni njaa. Lakini usiruhusu bibi hata aenda afulie mtu mwenye chakula. So bwanangu alibeba hiyo advice ya brother yake, maana yeye ndio mdogo. So yeye hakuwa naamini mwanamke anaweza fanya kazi. Na sasa tumekuja tuko na mtoto. Mtoto wetu alikuwa amefikisha almost miaka 4 hajaenda shule. King'ori, kile ambacho kilinishangaza na nimekuja kuelewa kwa hii maisha ya kwamba si kila mtu hata kama ni ndugu yako atafurahia kukua kwako, hapana. Kuna watu wameharibu maisha ya wenzao. Kuna watu wamemaliza wenzao. Kuna watu wamemaliza familia za wenzao. Maana mimi naambianga watu mimi ni victim. What happened? Mimi ni victim kabisa. Kwa ule muda nilikaa kwa ile boma miaka 3, kuna vitu King'ori nilikuwa kipofu. Kuna vitu nilikuja kuelewa baadaye, sikujua. Maana baada ya hiyo operation ya kwanza na nikapata mtoto wangu na operation ya pili, my mom kunizaa. Alitoka kwetu akatafuta paka kwenye nilikuwa nimeolewa, akasema mbona mtoto wangu afanyiwe operation kama hizi? Kwa familia yetu hakuna kitu kama hii. Wacha niende kwa hii boma mtoto wangu aliolewa. Mama yangu kuenda pale kuna kitu aliniambia lakini niliignore. Hakupenda ile familia kabisa. Kwa mtazamo, kwa kuangalia tu venye boma inakaa, alihisi something fishy. Lakini sasa wakati mimi nimetoka na mtoto wangu, nimerudi kwa ile boma, so nikaenda kwa mama yangu. Mama yangu aliniambia kitu moja, akaniambia na watoto wetu tulikuwa tumekaa, akatuambia hata kama mtapata wanaume town, taka kujua background ya mtu. So mimi kwa ile miaka 3 nilikaa kwa ile boma King'ori, nilisoma vitu ambavyo naambianga watu, hata naombanga nikiambia watoto wetu natamani hata rafiki yangu asipitie kitu nimepitia. Maana hakuna vile King'ori utaenda kwa boma ya mtu upate bwana yako hana chochote, utataka mgrow. Na kile Kenya yako nacho utataka kukitunza. So wakati nilipata kakitu kadogo alikuwa nako, nilingangana kukatunza, lakini nikapata ni kama ninakuwa adui wa watu fulani. Unaona? Mtu anakuchukia kwa sababu unakataa kitu ya bwana yako isitumike vibaya. So nakumbuka kwa hiyo miaka 3 kuna brother yake alinichukia sana. Alinichukia na kuna mambo alikuwa ananiambia na achukua kiurahisi. Maana kuna siku moja tu anakuja na anatafuta makosa, anakuambia wewe ni kitu kidogo sana kwangu, nikiamua hauwezi ishi na Juma. Na mimi kwa ule ujinga nafikiri ni kitu cha kawaida. So King'ori tumekaa, nimerudi town. Nikaamua kuanza kuhaso. Huyu mtoto wangu amefikisha miaka 4, sijaibeba mimba. Miaka 5, sijaibeba mimba. Miaka 6, sijaibeba mimba. Miaka 7, sijawahi na situmii kitu, lakini akili yangu hainisumbui. Bado mnashiriki na bwana wako? Tuko tuna bwana wangu, tuko ile maisha yetu ya ndoa kawaida. Tulikuwa tumelala, asubuhi naamka, sasa mtu anafaa kuamka kwenda shule, amefungua shule. Akiamka akaniambia, "Mama, unajua shingo yangu haigeuki." Nikamuuliza kwa nini umelala vibaya? Nikachukua kaluma nikasugua mtoto. Akaniambia, "Mama, inakata." Watu wakaniambia mara ni ile umshitue, mara nini. Akashutuliwa. Baada ya siku 2 akarudi nomo. Hiyo wiki haikuisha. Siku moja akiamka akaniambia, "Mama, unajua nini? Hii mguu yangu haijikunji." So mtu wangu akaanza vitu fani sana, whereby hii mguu haijikunji, anaanza kwenda akilimbo. Akikaa kidogo utasikia baada ya siku moja, "Mama, hii mkono yangu inaniumia hapa. Mama, nifunge nifinye kabisa, funga kaza, mfupa inaniuma." King'ori naanza ile ya nimtafutie painkiller. Akitoka akienda shule, sometimes nakaa naambia, "Mama Emmanuel, kuja Emmanuel, hata hawezi andika, hawezi tembea, hayuko sawa." Na nikakuja kunote kwa hiyo process anaanza kuwa ile weak.
mara hataki kucheza, mara hataki kukula. So kama baba na mama tukaanza kumpeleka vihosi vya karibu. So mtoto wangu King'ori aliteseka hivyo the year 2015 kuanzia mwezi wa 8. So siku moja happen kitu tena tukiwa pale, akanambia mam, kwani mbona sioni? Macho zake zote zikapotea. Na akabaki sasa yeye haoni na bado hawezi amka ama hawezi fanya kitu. Baada ya siku kama 3 nilikuwa naona tu madaktari wakikuja, kwa hivyo akikuja wanaingia wanaangalia Emmanuel wanaenda. Ngani nakuja anaangalia Emmanuel anaenda na hawaniambii chochote. So kuna huyu mwanamume ambaye sijawahi kusahau jina mpaka leo, alitoka tu huko. Akakuja akanambia, mama Emmanuel, umeambiwa shida ya mtoto wako? Akanambia, huyu kansa imekula kila kitu. Huyu hata ukiona nakaa hivi ni kansa imekula kila kitu. Ile saa nilikuwa nimeshika King'ori kutoka kwa mikono yangu ikaanguka. Na yeye mwenyewe akaenda. Na mtoto wangu akanambia, mam kuja hapa, mam kuja hapa. Sasa ninalia, nashindwa nitoroke. Akanishika macho akasikia ninalia, akanambia, mam mbona unalia? Ati mimi niko na kansa. Mam mimi acha kulia, mimi sitakufa. Hata kama sioni, mam mimi sitakufa, acha kulia. So ikawa ile wananiambia, wewe kubali mtaenda apewe chemotherapy. Mimi nikawa ile King'ori na kumbukanga, nikakubali, nikasaini hizo vitu zao, nikampeleka akaanza kupewa hiyo chemotherapy. And still nilikuwa na ile matumaini ya Mungu anaponyanga watu. Haikuenda sana, sijui venye Mungu alifanya ikafika tu mtoto wangu alikufa na mimi alikufa akiwa na mimi kwa nyumba, lakini ile roho kuenda ili take time. Paka Mungu akasababisha tu watu wakakuja wakamtoa kwa nyumba in the name of family. Mimi hata sikuwa najuanga amekufa. Mimi nang'ana kumpea maziwa. Lakini saa kwa zile za so ikawa tu ni Sunday, sijaenda kanisa, nang'ana kumpea maziwa. Watu wamekuja kunitembelea akanambia, ai mama Emmanuel mtu hayuko sawa. Watu wazima. Mimi nikaona wanaitana na mtu na mimi sielewi kwa nini wanambeba. So wakati wanaambia wanampeleka hosi, mimi niko zile za ilikuwa kitu kama around saa 1 usiku. Niko zile za wacha wampeleke. Wengine walikuwa makazins wake, makazini wa baba yake. Mimi nitaenda kufuata niende nilale na yeye venye nimezoea kwenda hosi. Wakati walibeba wakaenda, ikafika kitu asubuhi 6, kitu saa 10 hivi, nikaona ile gari imembeba inarudi, naona bwanangu na manguo kwa mikono. Namuuliza kwani? Na nikawa ninakumbuka nikiwa hosi nilikuwa na watu wakikufa wanatolewa manguo, watu hao wanapewa. Namuuliza, nilikuwa nimebasha Emmanuel trouser. Hii ilikuwa jacket yake. Naona iko na matapiko ile na kuanga mtu akikufa, nyingine ile nyeusi. Akanambia, hivi unajua mtu amekufa? Mimi niona kama nimeona giza. Ikanimagine. Mtu wangu akakufa hivyo. King'ori mambo yalikuwa mengi sana. Watu waliongea. Maana watu ni wazuri kwa kusema. Watu ni wazuri sana kwa kufurahia kitu ya mtu. Na watu wanaokusema na wanaokujua. Wengine wanajua safari yako wanajifanya ni kama hawajui. So watu wakasema, wengine wakafurahia. Wengine wakafurahia kifaa mtoto wangu, wengine wakaona ni kama sasa Evelyn nimetoa sacrifice nitajirike. Na in fact matanga mtoto wangu ilikuwa na watu wengi. Lakini si kujua walikuwa wakazi gani. Kumbe wengi wamekuja kuona ule mwanamke ameamua tu kuimba atoe mtoto wake sacrifice. So nikaenda nikazika mtoto wangu King'ori. No, ngoja before uende hapo. Wanakuja kuona yule mama ambaye ametoa mtoto wake sacrifice sababu ya kuimba. Nimetoa just one album. Hii album hata nilikuwa nimechangiwa kwa kanisa nilikuwa nashiriki. Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi ya kufulia watu manguo. Lakini kwa kina bwanangu na wengine kwetu kwenye nimezaliwa, maana mimi ile kitu nilikuwa nimevana nayo bwanangu ni ile ya si kuwaipeleka kwetu shida zangu na bwanangu. Kwani hawakuona hiyo safari ya ugonjwa? Unajua kama kwa kina bwanangu boma yao yenyewe hakuna mtu alifikia mtoto wangu, hakuna. Isipokuwa wale makazi ni wa mbali. Lakini kama nimekuja kulani, hata hawa makazi ni wa mbali, damu ni damu tu. Haiva machi ameona hata nimekuja kwa ramba yako akakuchangia, ameona ukiandikwa kazi ya nyumba ukifanyia mtu, lakini ikifika ukisema ulifanya anasema na ukweli alifanya. So ilibaki hivyo. Mlimzika wapi? Tulimzika kwa kina bwanangu. Okay. Na ikawa amekufa akiwa na 10 years na sijawahi beba mimba na sijawahi za mtoto mwingine. Kwa hivyo tuna kwa hiyo matanga mambo inasemekana. Mimi nilikuja kusikia hizo mambo juzi, kumbe ni mambo ilikuwa inasemekana tu. Hata huyo hawezi zale tu, alitoa paka uterus yake ili aimbe. No wonder hawezi salia mtoto wetu watoto. Lakini mwenye tuko naye anaelewa ni nini nimepitia. Ngoja nilizeka mtoto. Nikarudi. Nikakaa nimemzika 2017. Nikakaa 2018, 2019, 2020, 2021.
sibebi mimba. Sasa bwana wangu akaanza, kumbe kwa hizi vitu kuna vitu zimeanza kujiongea kifamilia, mimi sijui. Sasa nikaanza kuona vitu kama red flags kwa nyumba, hataki kuongea, vitu fani huwezi omba kitu ukapewa. Na alikuwa mtu mwenye hawezi kukwambia kitu. Ataambia masista zake wakwambie ndugu yetu anasema. So nikamwambia nataka unipatie muda kwanza nipone, moyo wangu upone, maana ninajua hata nikaanza kutafuta daktari atataka kujua kwa nini sibebi mimba, atanipa ripoti. Either itanivunja moyo ama itanifanya nikuwe na matumaini. So nipatie muda kwanza moyo wangu upone. Na nikaona acha tu nijikaze. 2021 nikaamua kwanza sa process ya gynecologist. Nikaenda hiyo process. Nikafanya vipimo ambazo nakuanga zingine ni za aibu, ni za uchungu. Lakini kuna ile tunaanga kuna ile final report. Na hii safari yangu hakuna siku asha nipeleka hosi. Mimi nilikuwa najipeleka peke yangu. Lakini hii siku ya kwenda kuchukua final report alinipeleka. Wakati tulifika pale sana nataka kupewa venye picha inasema, tukaambiwa Evelyn, hii picha inaonyesha kwamba wewe huwezi beba mimba, maana fallopian tube zako zote zimeblock. Nikauliza daktari, kwani zimeblock? Kwa nini zimeblock na mimi situmii kitu? Akaniambia ukikaa bila kuconceive lazima tu zitablock. Nikashindwa, mimi niko na bwana kwa nyumba. Zimeblock aje? Nimekaje bila kuconceive? Na akaniambia hivyo zimesha block kwa na kwanza mali zimefungania hatuwezi fanya kitu. Bwana wangu akamuuliza, kwa hivyo unamaanisha huyu hawezi beba mimba? Akamwambia si hawezi beba, ni hawezi pata mimba kwa njia ya kawaida. Labda mkubaliane muadapt mtoto ama mtumie ile njia ya kupanda mbegu kwa tumbo ya mama. Na lakini akamwambia but it's very expensive. Kumbuka Kingori bwana wangu venye alimaliza hivyo, alichukua akaniambia twende nyumbani. Nilitoka kwa hosini kilia paka nyumbani, hakuwahi ongea. Hakuwahi niambia yako sasa tutafanya hivi ama nini. Lakini kitu kilinishangaza, baada ya siku mbili atafuta my sister mwenye ananifuata. Akauliza sister yangu, Eva amekwambia yako kitu? Ati hapana. Unajua tulienda hosi tukaambiwa Eva hawezi za. So nilikuwa nataka shemeji uongee na maadhe munipe hiyo sister yenu mdogo. I thank God because of my sister Betty. Kimori nilikuwa nakumbuka naombea naambia Mungu nimebeba maumivu sana, asiruhusu hao wadogo wangu wapite kwa hayo maumivu. Sister yangu alimkataa kabisa. Akamuuliza, mdogo wetu akue bibi yako aje? Wewe sisters. Ati sasa shemeji, nilikuwa nataka tu uongee na madhe. Sister yangu akamrebuke vibaya. Sasa akakuja akamwambia sister yangu, lakini usiambie Evelyn. Basi acha mambo iishe hivyo. Na kumbe before ataambie sister yangu, alikuwa ameshatafuta sister yangu huyo mdogo mwenye alikuwa anataka. Mimi sikuwa najua. Alianza kumtafuta 2019. Shemeji, nataka ukuje Nairobi. So ni vitu walikuwa wanaongea. Na wakawa wameongea. Lakini kumbe sister yangu naye mama yangu akakuja akanote. Na mama yangu akamkataza. Na sister yangu akasikia. Walikuwa na afya ama yani alikuwa ile kumkatia, ile kumtongoza. Okay. So alikuwa amefika ile period ya kukubaliana. Wakati mama yangu alinota akamwambia sister yangu, bwana sister yako hapana. So hii kukuja kwa sister yangu mwenye ananifuata, alikuwa anataka tu sister yangu ampe support, aenda abembeleze mama yangu afanye mambo behind my back. But I thank God, maana Mungu hawezi kukupatia jaribu ambalo hauwezi. So hiyo mambo haikuenda through. Wakati li backfire, kumbe jamaa katafuta sasa ile njia ya kufanya nini? Ya kupata bibi. Na kumbuka Kingori sisi ni wale watu tuko kanisani. Every Sunday mikesha hatukosi. Evelyn praise and worship leader, bwana wangu tosha la kanisani. Hello. Wale watu ambao tunakaa pale mbele ukikuja na ukitupata ungeadmire. I have my friend Judy anaweza kuambia mimi ni watu ambao hata ningekwambia bwana wangu amefanya unakataa. Maana tuliishi ile maisha ya kuonyesha watu we are fine. Kabisa. Ideal couple. A real couple. Watu ambao wanapendana, watu ambao wanaweza shinda vita pamoja. Lakini behind the scene. So nakumbuka siku moja bwana wangu akaniambia familia yao ni wa Katoliki. Nataka tu di Catholic. Unajua Catholic I think kuoa mabibi 7 si shida. Kuna vitu ukifanya kwa Catholic si big deal. Labda ni kitu kama hiyo. Lakini hizi kanisa zetu zingine utafuatiliwa. Akaniambia siku moja mimi sitaki mambo na kanisa. Mimi hizi vitabu nataka kurudisha hizi za kanisa, mambo na utresha na mimi sitaki. Kumbe jamaa alishatafuta bibi na akaoa na akaeka mahali. So ametafuta tu vitu ambazo tutafanya
atoke kanisani, akatafuta vitu ambazo zitafanya. Hata siku moja akaniambia, Naivas sitaki kuona ukienda church. Either uende Catholic. Nikakaa kwa nyumba almost 3 weeks. Na hizi 3 weeks bado zilikuwa saa zile ni kama narudi kwa ile maisha ya kitambo ya vita kabisa. Maana ningekosa kuenda kanisa Sunday, na yeye ikifika saa 4 asubuhi atoke, aende, arudi kitu kama saa 2 ya usiku. So moto kaka hiyo maisha ya kupenda ya kujifanya fanya ama kujipretend tumeika sana. Ile ya tuonyeshe watu tuko sawa. Na mkienda kanisani tuko sawa King'ori kabisa. Mimi sometimes naangalianga paka naambianga wachungaji. Hawa watu ambao unajua nao wachungaji, Mungu anisamehe. Hawa unaona mtu nimekuja nimevaa shuti. Haujui naishi aje, hautaki kujua. Bora tu ninatoa sadaka vizuri, mara nimekuwa chairman. Mara tu ni bora tu niko sawa, najua kuvaa vizuri, umempatia mtu. Lakini maisha anakaa kwa nyumba yake haujui. Kama kuna watu King'ori wanapitia mambo mazito, au tu tunakaanga mbele ya kanisa na bibi na mabwana. Wengi wao wanapitia vitu ambazo hawawezi ambia watu. Najua hatutaki watu watujue maisha yetu, tunafunika. Maana mimi bwana wangu tulikuwa wale watu, hata kwa ministry yangu ungeona niko na mwanaume very supportive kwa kuangalia kwa watu. Lakini nilikuwa naishi kufanya hizi mambo na fundraisings, nifanye kama muziki kangu ni haso hivyo. So tulikuwa tunakaa hiyo maisha. Kuna wakati mlikuwa mnagombana Saturday na Sunday mnaenda kanisani? King'ori nimeshaipigwa Saturday, nikalala nje ya nyumba, na nikaamka Sunday, na nikaenda mahali ku minister mkiwa na yeye. Kwanza vizuri sana. Na ninaimba hata wewe unanisikia unaweza sema tumeshaikuwa kanisani naimba na sweat natoa jacket anakuja kuchukua. Na usiku tumelala tukipigana. Vizuri sana. Na anaweza enda aongoze ibada, naambia watu akiambia watu my wife, simama usalimie watu. This is my wife. Na in really sense hii wife ni mbele ya watu. Lakini kwa nyumba ni picture different kabisa. Mimi ungetuona tumekaa kwa pikipiki, tunaenda kanisa pamoja, hata ashuka anichukulie kibeti. Vizuri, lakini tukitoka hata tujafika nje ya hiyo gate ya church, anaanzia tu hapo. Ama hata amepeleka mahali ku minister. Ukabariki watu, wanaume wakaamka kuja kukubariki. Itakuwa issue King'ori kubwa sana, itafika kwa nyumba upigwe ufure side moja. So ilikuwa lifestyle yangu ambayo imenifanya leo nikalipia gharama nilipia. Maana wakati aliamua sasa ameona hii mambo zimeenda hivyo, akaona the only way ni kutafuta bibi, na akatafuta na akaoa na aka move on. But kile style ali move on nayo ndio ilinishangaza King'ori, nikasema hata kama watu wanaoanga kweli wanaoanga hivyo. Maana alikwambia? Hakuniambia. Bwana wangu aliamua kunipiga cold war. Cold war ni ile sasa sitakuongelesha na nitakupitishia mambo ili mwenyewe ujitoe. Sasa akawa ile haniongeleshi. Anaweza nilikuwa nimefungua ka Green Grocery. Anaweza toka kazi Saturday, Friday jioni akuje aende kwa nyumba ajitayarisha akuje aniambie ameenda kesha. Kesha yenye kanisa yenye haendangi. Aende kwenye tena alale huko. Amkia asubuhi sitamuona, akuje usiku. Na usiulize. Ikafika mahali sasa hii nyumba hatuongei kabisa. Ile ya ninaongea na majirani na kwa shughuli zangu, na kitu ikifika hapa wote sisi ni mabubu. Hakuna hata ukiuliza kitu utajibiwa. So alinipa hiyo cold war kwa miezi kama 2. So I remember siku moja kuna pastor rafiki yake ule mwenye alikuanga bishop wake akiwa kijana akanialika kuhubiri kwa kanisa yake. Na ile kujipretend nikamwambia fulani amenialika kwa kanisa yake kuhubiri. Akaniambia nitakupeleka. Na tatu tukatoka kama kawaida yetu. Kwani tukaenda na King'ori nikahubiri. But nikiwa nahubiri kwa ile madhabahu ule bishop, maana sasa ni bishop, alimuita wakatoka nje ya kanisa. Kumbe walianza kuongea mambo. Mbona Evelyn mbona mpati watoto? Yeye na walikuwa marafiki na kwa mabishop walikuwa marafiki, walikuwa na siri mingi sana. Akamuelezea. Tulienda hosi tukaambiwa kukaenda kukawa. So kuna venye walipangana. So maisha yangu ilibadilikia kutoka kwa kesha ya huyo bishop. From there tukiwa kwa meza after kesha, ule bishop akaniambia, Eva kuna mambo nimwambia mume wako atenda kuelezea. Lakini mume wangu nilikuwa namjua na kitu moja, kuna mambo angeambiwa hangekwambia. So nikamlazimisha aniambie ile story yenye anaongea na bishop, hakuniambia. But after like 3 days bishop akanipigia, akaniambia nataka kukuona. So mimi nikaenda. Kumbe alikuwa ameshamueleza zile mambo za Evelyn hawezi pata mtoto, wamekubaliana, anambia wewe tafuta mwanamke nini, uwezi kufa na kichwa yako, vitu kama hizo. So bishop akaenda na mimi nikaenda kwa ile heshima tu. Akaniambia ile watu wana unafiki. King'ori imenifanya nikaogopa watu kwa sababu huyo bishop nilikuwa namheshimu.
Na alifanya ile mchezo inasemwanga, umeongea na huyu, umempanga, unakuja kupima akili ya huyu, rudishe huku. So wakati aliongea na mume wangu walipangana na akampatia support kubwa. So akikuja kwanza kuja kupima moyo wangu. Na mimi nikawa ile nikamfungukia. So bwana wangu akaamua kabisa. Na siku moja akaniambia, sasa kwa nyumba hii mwili yangu hainipeleki vizuri, nasikia nikiwa siko sawa. Na kawaida yake alikuanga anaanza leave December. Sasa tumeingia December. Leave yake angeanza tarehe 3. Sasa imefika tarehe 3 bwana wangu sioni akiwa leave. Nikitoka na yeye ninapata ametoka, atakuja usiku. Kumbe anatoka na ndata kwa bwana bibi yake. Anarudi, anarudi. Sasa akakuja akaniambia siku aliamua kuongea, akaniambia mimi nataka kwenda Eldoret kuangaliwa hii mwili yangu. Nikamwambia si nikupeleke Kenyatta. Akaniambia hapana, nataka kwenda Eldoret. Na tena ujue sina pesa, naenda kukopa. So akajua ile pesa mimi Ivana inaweza kuwa nimejiwekea, nimeshaweka kwa ministry. Sasa akaniweka mahali pale pa nisimpeleke. Kinguri nikajaribu kuongelesha bwana, nikupeleke Gatundu, nikupeleke wapi, akanyamaza. Na ananiongelesha kama Friday na ananiambia naenda Monday. Na kwa hiyo nyumba yangu nilikuwa nakaa mtoto wa sister yake, kijana mkubwa tu. Kwa sababu ni mtoto wa kwao, ni kama alikuwa anajua dili ya nko yake. Kingori mimi nikasema sasa acha nijipange bwana wangu kama amechange mind. Jua aongei toka niambie Friday, amenyamaza. Ikafika Sunday. Nakumbuka ilikuwa date 18, final ya World Cup 2022, sitawahi sahau. Wewe utakuwa unasikia mpira? Nakwambia mimi nasikianga World Cup ilinibadilishia maisha. Date 18 on Sunday the year 2022 December. Nikatoka nikaenda church. Bwana wangu akatoka. Kurudi, arudi kitu kama saa 4 ya usiku. Alikuja ambeba maziwa moja na mkate. Na hakuniambia, aliambia huyu kijana. Nimekukatia gari ya kuenda nyumbani December Christmas the 25. Utoke hapa uchukue gari Guardian saa 1:30 usichelewe. Mimi kesho naenda hospitalini. Nikasikia roho yangu imepiga. Kwa hivyo bado huyu jamaa anaenda hosi. Lakini akili yangu inakataa isi hosi. So ule mtoto akaenda kwenye alikuwa anaenda kulala. Sasa kama bibi nikamuuliza, unaenda Eldoret nikupangie nguo ngapi? Akaniambia kwa naenda kuishi huko. Na ukali itikileketa kumfuatilie. Na alikuwa anajua mimi kawaida yangu nikienda kutafuta vitu zangu za soko naamka kwa nyumba 5. So nikasema juu bwanangu anaenda hosi, sitaenda soko. Acha niamke nimtayarishe. Jamaa aliamka saa 1. Unaona ile kuwa confused. Alikuwa ni kama anaona nitatoka niende but akaona siendi. So akaamka tu mara anaguza hima anakaa kwa kiti, mara angalieko saa mara nini. Nilishtukianga tu ameamka. Maana hakuruhusu nipange nguo. Akachukua kabag. Akaenda akaweka nguo kama 3. Akaweka kwa mabega. Na akaniambia kitu moja, nimeenda. Kingori bwanangu akatoka na ingo na mlango kama hii. Haikusha dakika moja kutoka kuangalia sikuona kwenye ameendea. Na pale mahali unajua sijuangi alibuburuka mimi sijuangi. Bwanangu akaenda, lakini akili yangu ilikataa. Kufika saa 4 nikampigia simu kutaka kujua. Hiyo ni msimu wa Christmas. Umepata hata gari ya kwenda Eldoret? Simu iliingia Kingori mara ya kwanza, ya pili mteja nambari uliopiga ipatikani kwa sasa. Nikakaa saa 7 mteja nambari uliopiga ipatikani kwa sasa. Nikaamua kupigia sama sister zake wa nyumbani. Nikamwambia huku fulani ametoka ameenda hosi na anapiga simu yake iko hivi na hivi na hivi. Kuna sister yake ambaye ni rafiki yake sana. Alikuwa anajua siri zake zote. Akaniuliza, na sasa mbona wewe hujampeleka hosi? Nikamwambia shemeji sikuwa na pesa. Na mwenyewe ameniambia sina pesa. So nimeamua nijichukue siku kama 2-3 nitafute pesa nimfuate. Akaniambia usikuwe na wasiwasi. Ni sawa. Nikapigia mama yake, watu wao, nikapiga simu. Kesho yake Kingoni nikajaribu kutafuta bwanangu. Mteja nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Kikaa dakika 10 simu inakuonyesha you try to call me. Nikicall back niko block. Nikashindwa. Nikajiambia juu nilikuwa nimeishi hosi. Nikaelewa, nikaona venye watu wanatesekanga. Sasa bwanangu ako na nani? Na nikawa ile sitaki kutoka tu hapa niende like naweza juaje kama ametoka ama tutane kwa njia. So nataka tu nimpigie nijue ako aje. Haku receive simu. Date 20 hiyo alitoka date 19. 20, 21, 22, 23. But nikawa najiuliza, nao watu wao wenye nilipigia simu Ambrose hayuko. Mbona hawashughuliki? Alafu nikaona nikipigia mtu anashtuka. Ako like, kwani hajawahi rudi? Nikajua mtu akipotea watu anakuanga na kupani. Kibona watu hawapani. Ni mimi napani tu peke yangu. Nilijikaza tu kama mwanamke lakini nasikia ndani yangu hapana. So it happened the 25 Christmas.
Nikakumbuka aliambia huyu mtoto atoke aenda achukue gari ya kuenda nyumbani hiyo 25. So nikasema ni kama wanaongeanga. Maana mtu alikuwa anajaribu sana kuniavoid. Nikaamua kumpigia nikamuuliza, "Kevo, umeongea na anko yako?" Akaniambia, "Kwani ako wapi?" Akanijibu vile ile lugha yani kirud. "Si ako si." Nikaona hapa ni kama nimekosea, nikakata simu. Nikaamua kupigia bwanangu. Nikapiga simu ikalia missed call mingi sana. Hakushika. Nikakaa dakika 10 nikapiga. Sasa hii simu nashindwanga sijui kama ni yeye mwenyewe alireceive ama alifanya kujireceive. Maana nilijireceive na nikasikia kila kitu. Nikamsikia kwa ile makelele. Wakati alinoti nimesikia, alikata na akaniambia usinisumbue. Mimi niko kwa maombi. Nikamwambia ni sawa, uzuri tu nimejua hauko hosi. Nikajikaza. 26 nikapigia sister yake nikamuuliza, "Na mnaongeanga na fulani?" Akaniambia, "Kwani hajawahi kuja? Shemeji usikuwe na wasiwasi, ako tu unarudi kwa marafiki zake atakuja tu kurudi." Hata aliniambia hata hakuenda Eldoret, ako tu hapo kwa hosi nyingine ya wazungu anatibi wangu. Nikamuuliza, "Na mbona haniambii basi ndio nione ako waje? Kwani ako wapi?" Wewe kaa tu acha kuwa na wasiwasi. Kingori mimi nilinyamaza. But the 27 mimi hata sijuangi venye ilifanyika, maana ninakumbuka nilikuwa nimekaa kwa kibanda yangu. Nikasikia ni kama kuna kakitu kananiongelesha. Nikaona hapa nimebeba ujinga. Nikasikia tu ndani yangu, huyu mtu ni kama kuna mahali yako. So I called the sister. Nikamwambia, "Acha nikwambie, mmenicheza lakini najua kuna mahali fulani yako. But haina shida." So katika hayo maumivu yangu, kumbe jamaa kitoka akiendanga Eldoret, si kifungui kifuli iko na fungo 3. Alikuwa amechomoa moja na siku anajua. Mimi mama niko tu kwa mambo zangu, kumbe baba anatembeanga na spare kwa wallet. Sasa mimi nikajiambia, wacha nitoke nende kwa mama yangu, kama kuna shida bwanangu akuje tuongee. Mimi nikatoka na vitu zangu nikaenda kwa. Tulikuwa nimeshakuwa na ile shughuli tu, mtu hayuko hosi. Naye venye nilienda nakumbuka nilifanya kuongea na sister yake, nikamwambia nimejua kwenye fulani yako. But mwambie sina shida. Hata kama ameona afanye hivyo mimi sina shida. Na kilicho na mwanzo kina mwisho. So sister yake ni kama alimwambia bibi yake amejua 1 2 3. So akaniblock na ile simu. So mimi nikatoka na nikaenda kwetu. Lakini wakati alichunguza, maana alikuwa na watu wa kwao, akajua siko, alikuja kwa nyumba na akasafirisha kila kitu. Vitu za nyumba akabeba kila kitu muone akaenda. Na akaniandikia message akanambia, "Watu wanaachananga usiwahi nisumbua." Message nyingine refu sana. Mwanamke vitu chafu tu. Kingori nilijaribu because sikuwa naamini bwanangu ameenda. Na mimi nikaenda nilikuwa zile za sasa, acha kama imebidi atake nipeleke kwa wazazi wetu, acha sawa basi wazazi wakuje tuongee tuone shida iko wapi. Kumbe jamaa alikuwa anangoja tu ile ya wewe toka mimi nijipange. Kingori bwana akaenda. Na ile kitu nilikuwa nao ya bwanangu ilikuwa line ya simu. Akinioa sikuwa na ID. So alikuwa ameniregister line. Sasa nikiwa kwetu kwa mama yangu, hata mama yangu pia alikuwa amemblock. Mama yangu akijaribu amemblock. Hakuna mtu wa familia yangu angechukua simu yake. Ungemtafuta angekublock. Nikiwa kwa mama yangu kwa harakati ya kulia, aibu nini, maana mazingira hayakuwa mazuri. Evelyn ni mtu ambaye umeishi kuheshimisha bwanako. Watu wamekuona. Nakumbuka nilienda kwetu nikiwa nimevaa slippers, maana nilikuwa na maumivu ambayo hata siwezi ongea. Na nakumbuka kuna marafiki zangu nilikuwa napigia simu. Judy nilimpigia simu nikilia. Mwambia, "Judy, unajua imefanyika nini?" Yaani mimi nilikuwa napigia mtu, nilikuwa kwa desperate. Naambia mtu, "Unajua nini? Bwanangu ameniacha." Bwanangu. Kumbe kuna wengine nawaambia wanafurahia. Kingoni nilikuja kuelewa kuna watu utamwambia mambo na kumbe anafurahia hiyo aibu yako. Alikuwa anangoja itakuja lini. Bwanangu kitu alifanya, alipiga simu siku moja tu. Wakati alinipigia simu, maana nilikuwa na uniblock na block. Nikamwambia mamangu, "Ndio baba Emmanuel anapiga simu." Mamangu akajikaza kuchukua. Aliambia mamangu kitu moja, "Ambia msichana wako nataka line yangu ya simu." Na hii line ni ile amekununulia kama hauna ID. Hii line nimetumia kwa ministry yangu. Na to make it fun alinda akaifunga. So mimi niko nikawa ile sasa mimi Evelyn ni mimi na maisha yangu. Kumeenda hivyo. Na mambo ikaanza kutapakaa yenye mimi sielewi. Mara nilienda nilibeba vitu zake nikaenda. Mara nimepata mwanaume ana pesa, mpasta amenioa. Mara niko sijui Mombasa nimeenda kutafuta majini kumaliza bwana. Kwanza yote ni mwenye kuongea. Na kumbe kwenye yako na bibi. Already bibi yako na mimba. Kingori nimekuja kupenda Mungu na kitu moja.
kuna maandiko yanasema wakati ukweli utasimama, uongo utajitenga. Maana mimi aliongea, angeweza kupigia tu simu aongee, aseme Kenya, angesema ubaya wangu, venye mimi nimeolewa. Wakati alinyamaza, mimi kile nilifanya King'ori baada ya kukaa home, nika just home 2 weeks. Nikamwambia mama yangu sina kitu, ni sawa, lakini nataka kurudi back to Nairobi. Na sijui kwenye nitaanzia ni sawa, lakini ninaenda. Mama yangu akanipa mahindi gorogoro mbili, tunaitanga gorogoro mbili. Nikakuja, kuna rafiki akanitumia transport. King'ori mimi najiamini vibaya sana. Na nikakumbuka mama yangu wakati nilirudi kwetu, ile picha niliingia nayo. Baba yangu anakuanga mtu wa kulewa. Baba yangu amenizoea nikienda kuna kama nimefurahi. So mama yangu wakati alijua shida napitia kuambia babangu. Mama yangu aliamka asubuhi kuningoja anipokee. Mama yangu nilifika kwetu kitu 5:30, alikuwa ameamka. So nikiingia na pikipiki na yeye anatoka kunikumbatia, tukalia sana. Tukimaliza tukapanguza makotozi, tukaingia kwenye baba yangu asijue. Baba yangu akikuja zile za Eva umekuja, bwana yako ako aje, nilianza kulia maana unaniuliza nini? So mama yangu akaanza zile za acha kumuuliza. Maana ungeuliza mimi ningekujibu na machozi. Nikamwambia mama yangu sitakaa hapa. Mimi narudi Nairobi. Na King'ori nashukuru Mungu kwa sababu Mungu anakuwekeanga watu. Nakumbuka ile plot nilikuwa nakaa. Huyo landlord huyo ni alinipea nyumba free. Akaniambia mama Imani alikuja baada ya kumuelezea, maana bwanangu alimpigia simu akamwambia, mzee mimi nataka kuhama, nimepata kazi mbali. Nataka kwenda kuishi Ngong. Sasa mimi sitaweza kuishi huku, nataka kuhama maana nimepata kazi Ngong. So huyo baba akajua tu tunahama sisi wote. But nikamwambia hapana, kuko hivi na hivi. Akaniuliza mama Emmanuel, na venye mnaendaka kanisa wote wawili, na venye bwanaka na manga mashuti tunaona mtumishi wa Mungu. Mwambia hapana, huyu jamaa amefanya hivi na hivi. But sasa mimi nimekubali, naomba tu niruhusu nikuje nianzie maisha yangu. So akaniambia kama utaweza kukaa kwa hiyo nyumba ametoka, wewe kuja ukae hapo. So King'ori nikarudi. Jamaa akasikia nimerudi. Sasa akawa zile za kuambia watu mambo mbaya, huyo mwanamke, sasa kwa huyo mwanamke. Huyo mwanamke alinifanyia, huyo mwanamke amenitesa, huyo mwanamke amenimalizia muda, huyo mwanamke akaongea mambo. Na mtu akimuuliza, okay, Evelyn alifanya, wewe mwenyewe uko wapi? Hataki ajulikane kwenye yako. Maana ako kwa familia nyingine. King'ori siku moja nikamwambia Mungu, maumivu yako rahisi kwangu maana hiyo area ndio iko na watu wao. Huyo watu mlikuwa mnacheka mnaongea, sasa napita na kuangalia kama picha hivi. Wengine wanapita wanakuwa ni furaha. Acha kushinda akiongea kuhusu Juma. Juma alioa ako na bibi hata bibi karibu kuzaa. Unasikia haya maneno? Nasikia. King'ori watu wengine wametoa nguo kwa pea zako wakavaa. Wengine wamepika mkakula na wao. Mtu anaongea na unasikia tu anaambia, huyo hata kulienda kukawa. Huyo hata Juma hata kusikia mambo yake, hata asijaribu kutusumbua. Nikamwambia Mungu kitu moja, nilikuwa nalia sana. Nikamwambia Mungu, nataka unipeleke mahali watu hawanijui. Nikakumbuka hapo mahali nimepoteza mtoto wangu, nimepitia mambo. Hapo mahali bwana wangu ameniacha. Na kile kiliniumiza sana, kuna duka ilikuwa hapo karibu na sisi. Alikuwa amezoea kwenda kwa hiyo duka kila wakati. Sasa siku moja nikajipeleka hapo kununua maziwa. Huyo jamaa kaniuliza, mama Emmanuel, kwani siku hizi sioni mzee mzako wapi? Juu kuna wale wanajua, kuna wale hawajui, kuna wale wanajua nataka tu kuprovoke waone utajibu nini. Nikamwambia mimi mzee wangu alienda kunitafutia pesa majuu. Hayuko, hatakuja after 1 year. Lakini kuja kwa nyumba King'ori nalia. Wengine wanacheka na vile alikuwa anapelekananga pamoja kanisa. Wengine unasikia unajua nini Evelyn aliachwa. Ilikuwa story. Na kama kuna tunajuanga ni uchungu, kuachwa King'ori ni uchungu na ni aibu. Maana anayekuacha amejipanga kukuacha. Lakini wewe unayeachwa haujajipanga King'ori, na mtu anataka kukuacha na kuachanga ukiwa desperate. Ana make sure kwanza hata kama ni kitu hauna. Kwa sababu mimi kama ndio akuja abebe kila kitu kwa nyumba, alikuwa anatarajia nilale wapi? Nitumie nini, ipike na nini? Ameshajua vizuri mimi sina kitu, sina mahali pa kuanzia, anabeba kila kitu. Alafu sasa nianze aje? Napenda Mungu maana niliambia Mungu sitaweza kubeba hii aibu. Nataka unipeleke mahali watu hawanijui. Nataka unipeleke mahali tu sitaitwa bibi ya Juma, sitaitwa mama Emmanuel. Niende tu mahali watu watananga tu ule madam tu stranger. Yaani angalau nipone. Kuna siku moja tani mtoe history sijaiongea. Sitamtaja jina, ni reverend mkubwa sana. Huyu reverend nilimjua kupitia kwa ministry ya rafiki yangu. Na akakuja wakati nilikuwa nafanya event. Na akasimama akaambia watu, huyu dada nataka kumshika mkono mpaka kule atafika.
Na watu tunaamini kuna kwanga na mtu anaitwa Destiny Help ama Destiny Connector. Na ni mtu ambaye nilikuwa naheshimu. So wakati alisikia story yangu, aliniita kwa ofisi yake. Akaniambia, "Evelyn, nataka ukuje tuongee." Maana baada ya kunipa promise hakukuja kufulfill that promise. Alini promise 2021, tumefika 2022. Alinyamaza na kanyamaza. So akaona this the right time. So akaniita na nikaenda. Tukakaa kwa ofisi, akaniuliza maswali. Kingori nikajiachilia, nikaongea kila kitu yenye nimepitia, venye bwana amenifanya. Kumbe jamaa anaona mahali pa kupita. Akaniuliza, sasa unataka tufanye nini? Nikamwambia mimi naomba tu kitu moja, Mungu anifungulie mlango nitoke kule na nianze tu maisha mahali watu hawanijui. Akaniambia hata mimi venye nilikuwa nakuombea, Mungu alinionyesha hivyo. Tafuta nyumba. Kingori nikaona kama kweli Mungu amekuja. Nikatafuta nyumba kutoka Githurai nikakuja Mirema. Na akaniambia hivi, akanipa masharti. Tafuta nyumba ambayo iko na choo na nyumba ambayo iko angalau nyumba nzuri. Nitakushika mkono paka usimame. Ngoja nikatafuta nyumba 1 bedroom na jamaa akalipa vizuri deposit na nini na rent. Kumbe kulikuwa na nia behind it yenye mimi sikujua. Kingori jamaa kakisha nimehama kutoka kule kwenye nilikuwa nakaa. So mimi nikajua Mungu akituma mtu, huyu mtu ananga masharti, ana heshima zake. Lakini sasa jamaa sasa akajua kumbe yeye ametafuta nafasi aniweke mahali penye sasa nitamtegemea yeye. Mpaka nitabendi kwa vitu zingine. So kukaa mwezi wa kwanza wa pili nilianza kuona vitu different. Unapata messages na kuandikia zenye si nzuri. Mpaka kuna mtu nilikuwa napenda kushare na yeye sana story yangu. Rafiki yangu anaitwa Judy ambaye tuko naye hapa. Namwambia Judy, imagine huyu pastor ananiambia hivi na hivi. Imagine na mimi tunapenda na Mungu nikihisi kitu niombe, mimi huwa naota vitu sana. So nikaanza kumuota very weird. Nikamwambia Judy, hapa mahali si kuzuri. Kumbe huyu jamaa alikuwa na nia tofauti. Yeye ameona mpenzi wa kuweka mahali. Maana ananiambia nataka alikuwa ameoa. Ako na bibi, ako na familia, reverend mkubwa sana. So akaanza kuniletea vitu ambazo mimi hazikuingia na azani nisikia tuwezi pelekana. Na nikawa like sasa okay, sina mtu nategemea. Hii ni nyumba ni anafaa kulipa. Wakati nilikataa akasema atalipa nyumba, akakataa. Sasa hiyo sina chochote. Lakini kitu nilifanya Kingori, mimi nilitafuta Mungu. Na nikamwambia Mungu, ukikubali niaibike ni utaibika. Ukikubali niishe ni utaisha. Nakumbuka nilipigwa na depression, maana mimi mchana nilikuwa nashinda nimelala. Sitaki kuona watu. Ikifika saa 4 naweza amka, nitembee hiyo Mirema yote. Usiku paka nifike Roysambu, ukuta mpaka Roysambu mguu. Natembea naangalia watu, narudi kwa nyumba naanza kufua. Kuna watu ambao walikuwa na make sure ananipigia simu sana. Na nakumbuka kwa hiyo situation hivyo, na huko nasikia mambo zinavuma vuma. Mara ameenda amefanyia Bwana nini. Siku moja nikawa naambia rafiki yangu, nilikuwa naambia Judy, mimi sina hata usingizi, silali. Ananiambia hivi lazima ulale. Namwambia mimi silali. Nikasikia kama Kingori nimefika mahali, nasikia sasa sina mahali penye naweza angalia. Nikiangalia mamangu, si mtu nitategemea. Apate 200 anitumie, hiyo ni chakula. Judy rafiki yangu apate 1000 anitumie, Evelyn tafuta hii. Siku moja nikamwambia Judy nataka kuhama. Na sijui hata ingo Mungu siku anaijua. Huyu rafiki yangu alinitumia 1000. Kingori niliambia Mungu, mimi venye nitaenda sijui. Mimi nimekuwa mtu ambaye nikitoka mimi naenda. So kile kilinisaidia, na kanga nasema depression ingeniua, lakini Mungu akaniokoa. Na nikatoka kwa mkono ya huyo reverend, hata paka leo hajawahi amini. Maana nilikuja kunote alikuwa na nia mbaya na mimi. Na kama ningekubali desperation yangu inibidi to that, ningekuwa niko vitu zingine saa hizi. Lakini Mungu akanisaidia, hiyo nikashinda. So nikakataa mambo zake, na rafiki zangu wakanishikilia, nikakuja. Wakati niliingia kwa hii nyumba, siwezi kuelezea venye nilifika hapa, mimi sikuwa najua huko. Mungu alikuwa ananitumia watu. Nikamwambia Mungu, sasa nakumbuka kuna wakati niliingia hapa, niliingia tarehe kama 30th. Tarehe moja nikaenda prayer center. Ushaenda mlimani na hujaenda kuomba? Nakumbuka nikiambia Judy nikiwa huko, mwambie mimi nimeenda mlimani. Nafika naambia Mungu niko hapa. Nakaa huko nalia, na maliza siku 3 na mimi narudi. Lakini siku moja nikiwa nauza njugu, nakumbuka ilikuwa usiku. Nilikuwa nimeketi pale juu. Nikapata simu ya mtu ambaye sina namba yake. Kureceive nikapata ni one of the cousins wa my husband. Wakika kanambia, shemeji habari yako? Nikamwambia mzuri. Akaniambia, umesikia story ya fulani?
roho yangu ikashtuka. Nikamwambia hapana. Toka utoke nyumbani. Mmeshaionana na Juma. Nikamwambia hapana. Basi mambo inasemekana amegonjeka, amelazwa hosi, amefura tumbo vibaya sana. Na tena nimesikia huko wanasema ati ni wewe unajua kifo yake. Lakini madama akaniambia unaona kenye kiliua mtoto wako tena kinaua huyo kijana. Kingori nilikuwa pale juu nikiuza njugu. Nilisikia mwili yangu imeisha nguvu. Nikateremka polepole mteremko na njugu zangu, nikakuja hapa nikalia sana. Kesho yake mimi akanipigia simu. The same statement. Unajua fulani nasemekana amefura tumbo, hawezi enda choo, sijui vitu vingi vingi. Watu walinipatia masimu na maripoti mingi, lakini kwa roho yangu ilikuwa na swali moja. Sasa kama kenye kiliua mtoto kina baba yake, na walisema ni mimi niliua mtoto, tena sasa hivi ni mimi. So nilikuwa nakaa na hiyo maswali. Kingori nilijaribu kufight but nilikuwa natembea, mtu angeniona. Nakumbuka kwa hiyo muda kidogo nikapata kazi kwa kampuni ya maua. Hiyo kampuni iko mahali kunaitwa Kamiti Kona, kunaitwa Kamwaki. Kutoka hapa mpaka Kamwaki it's like 6 kilometers. Na nikawa naenda kwenye rafiki yangu alikuwa anakuambia hiyo picha alikuwa anakuonyesha. Nilikuwa natoka hapa 5. Napiga mguu mpaka Kamiti Kona. Naingia huko ndani. Kwa sababu gani? Sina transport. Pili, ile salary nilikuwa napata, nilikuwa nalipwa 6,000. Nikafikishwa 8,000. Na sasa hapo nimeingia bado mimi ni mgeni. Sina pesa. Nakumbuka hata survive hiyo mwezi ni marafiki zangu hawa. Lakini kwa kama unashtukia simu inakupata. Yaani kila ripoti nilikuwa nasikia. Mara amefanywa operation, bibi yake amezaa. Mara sijui ameanguka kwa barabara, alikuwa amejipeleka sijui kwa matibabu. So kipindi yake venye alisafa nilikuwa nasikia. Lakini ilikuwa inakuja na ile ya wengine wanaenda pale kumtembelea kumuona. Si kumuona, wanaenda kumuona. Wanataka kutafuta ripoti. Unasikia mtu ametoka huko, ameambia mtu unapigiwa simu. Mwenyewe mambo anaongea naona mimi ndio namuua. So mambo yakawa hivyo, yakaenda hivyo, haikuenda sana. Siku moja mwenyewe akanipigia simu. Sababu nilikuwa ile ya na block na ni block. Ile inaitwanga mapenzi kitambo ikufe si mchezo. Na block na ni block. So siku moja alinipigia kitu saa 3 ya usiku. Akaniambia, "Eva naomba tuongee." Na kila ambacho Mungu alikuwa amenionyesha kilikuja kutimia, maana Kingori mimi kwa safari yangu na Mungu hakuna kitu nimepitia sijaona katika ndoto ama kwa mawazo yangu. Maana nilikuwa naona mara nyingi watu wakimtembelea anawaambia ubaya wangu, anawaambia mimi nilifanya, lakini wakienda anabaki akilia. So akanipigia akaniambia, "Eva nilikukosea sana. Naomba tu utafute nafasi ukubali tuongee. Najua nilikosea." So nikawa ile like mimi nitaweza aje kukuona? Nitaanza aje? Nikapigia rafiki yangu ndio nikamwambia, "Ndio unajua nini? Iko hivi na hivi na hivi." But above all nikasikia ndani yangu nitaomba. Maana nilikuwa najua huyu bwana alitoka kwa nyumba yangu si yeye. Alitoka akiwa healthy. Nilikuwa nimemtunza vizuri. Hata nakumbuka nikimuuliza, "Ukitoka kwangu ulikuwa venye uko sahi?" Akaniambia hapana. "Huyu mwanamke uko naye, alina mwanaume ambaye ametengenezwa, si ni kweli?" "Ulikuwa unapewa umevaa suti zako umeng'ara, unaingia na suti zako pingana hivi basi anapokea, si ni kweli? Sasa wewe mwenye unanitafuta saa hizi, ni wewe ule nilikuwa na yeye?" Akaniambia hapana. Akamwambia, "Sasa acha niombe Mungu akinipa neema nitakuona." Maana nilikuwa najua sio rahisi kwangu. Kuona bwana wangu kwa ile hali nilikuwa nahisi yako ndani. Nikamwambia Mungu anilisi, Mungu anisaidie. So mimi niliomba Mungu. Na kuomba kwangu Mungu nikapanga siku ya kumuona. But mimi Mungu napenda kuombea hapa sana. Nikamwambia Mungu, kama ni mapenzi yako nimuone, acha iwe hivyo. Na kama si mapenzi yako, una njia mingi za kufanya tusionane, maana sitaki kumuona ini affect. Maana kama ni kulia nimelia, kama ni kudhoofika nimedhoofika, kama ni mambo nimesikia. So tukapanga. Lakini tulikuwa tumuone Thursday. Jamaa alikufa Monday. Ifamoto ilikuwa Monday. Maana nakumbuka nikienda kazini kwa mawa yangu nilipigiwa simu. Na kazini yake akaniambia, "Shemeji, unajua nini? Fulani amepumzika." Kingori unajua watu wanachukuanga kifo kawaida. Nilikuwa kwa njia nikitembea. Nakumbuka nikijibu nikimwambia, "Jina la Mungu nalitukuzwe." Sikujua effect ya kifo cha bwana wangu kwangu. Nikamwambia, "Ni sawa, jina la Mungu litukuzwe. Kama Mungu ameona ampumzishe ni sawa." Nilijibu hivyo. Nikaweka simu, nikasonga. Lakini wakati nilifika mahali nikasikia miguu yangu haina nguvu. Kingori nikaanguka, nikawa nikuokota na wenzangu kwa shamba. Nikasikia like there is something imehappen kwangu. So nikapigia rafiki yangu, nikapigia mama yangu, nikamwambia, "Unajua nini? Baba Emmanuel amekufa."
Kingori kitu ambacho sikuwa na imagine, maana nilikuwa na kama ni mtoto, maana mimi nilikuwa nasema si mimi nalinda moyo rifaru, sina ngojanga niambiwe kwenye alilazwa basi nijipeleke. Baada ya siku 2 nikaona nimewekwa kwa group ya mipango ya mazishi yake. Na kumbe nimewekwa pale, watu wanapokea namba yangu, sasa wanaingia inbox yangu. Paka ilibidi nitoe picha yangu ya profile. Wengine wako pale wanataka kukuzumu waone ule mwenye ameua bwana na ameua watoto. Mtu akaingia kwa inbox yangu akaniandikia, ukuje ukule. Ukuje ukule? Si mwili niende nikule. Mwingine na ni watoto wengine umepika kwa nyumba yako akikula. Mwingine akanambia wewe si wa kwanza. Watu wameachwa. Unafanya mtu hivyo. Nikajiuliza wanajua uchungu napitia hawa. Wanajua kikombe na kunywa nacho hawa. Mwanamke mgani Kingori kae na mtu 18 years? Uvumilie unyonge na udhaifu wake, avumilie unyonge na udhaifu wako. Bwana yako agonjeka afike to that level. Hata akiugua haupo. Haupo. Wamekuwekea environment ya kwamba unajua mali unakuwa utaenda hata utauliwa. Na nashukuru Mungu maana niliomba nikamwambia Mungu usiponipa neema ya kunyamaza nitakunywa sumu. Maana hao watu hawajui maumivu yangu. Kingori watu wakapanga, nikaona nilikuwa nauliza hata kina Judy, sasa group kama hiyo ukiweko unafanya nini? Unasikia mtu anakuambia kaa kuna mahali huwezi kaa. Niliamua ku left the group. To make it funny, brother yake akaamka akaenda kwetu. Ripoti ameenda hajaenda hata ile angalau. Ameenda tuna mambo zake. Wengine unasikia wanasema hata hatuna haraka, Juma alikuwa na bibi atazika. Yaani watu wanaongea pasipo kujua haya maneno yanakuumiza kiasi gani. Kingori niliumia. Waliokuwa karibu na wale ambao walikuwa karibu na mimi wanaweza kujua, wanaweza kuelezea ile percentage niliumia. Na ikanifanya nikachukia watu. So siku moja nilijikaza sana, nikapigia sister mama yake ambaye nikiolewa alikuwa ananiona mambo nimepitia ameona. Nikamuuliza madhe, hii mambo mnanifanyia ni haki? Hii mambo tu mnafanya kwangu ni haki? Wewe mama aliniambia, msichana wangu acha nikwambie. Sister yangu amekuja, nimejaribu kumuongelesha, lakini nataka nikwambie kitu moja, usijaribu kukanyaga kwa kina Juma, kaa kwenye huko. Hawako vizuri na wewe. Na Kingori haikuwa rahisi kwangu kukosa kuzika bwana wangu, haikuwa. Maana nilikuwa nauliza watu, hata nauliza kweli, hata kama mtu ni muuaji, kweli wewe ni muuaji, mbona leo bado nasafa? Illuminati hainuangi watu. Haukwenda mazishi? Kingori mazishi ya bwanangu walifanya vituko vingi sana. Wengine walinipa masiku. Wengine walina ni kama akizikwa akimaliza siku 3 nitafuata. Sijui walifanya aje maiti yake sababu yangu. Wengine kuna one of my friend. Kingori Mungu amenipa marafiki ambao wamenifanya. Wanasema siwezi give up. Aliniambia Evelyn, nataka kwenda matanga kwa niaba yako. Wewe tulia kwenye huko, maana kuna watu wanaelewa huyu mtu hata unaweza kana kwa sababu ya kumpenda na ufunike vitu vingi. So mama akaniambia Evelyn nitaenda. Na kweli alienda. Na hao watu hawakujua kwa nini mama ameenda hiyo matanga. Kingori mtu aende kwa sanduku ya mtu aanze kulia na jina yako akiongelesha tena. Unajua wale wana vimila za ujinga. Lakini napenda Mungu maana kila ambacho sitakwako hakikushiki. Kingori leo singekuwa. Waanze kulia ukiongelesha maiti. Ati bibi ndiye alikuwa. Atifanya, amuka, enda. Nakwambia leo bado niko. I'm still surviving sababu Mungu amenifanya niwepo. Ingekuwa ni wao Kingori singekuwa. So sikuruhusiwa, hakuna mtu wa kwetu hako. Hata nilikumbuka nikamwambia mama yangu kitu moja. Nikamwambia mama yangu ni mimi nilikuwa nimeolewa hapo. Na ni mimi naumia. Kama siwezi enda mama yangu ukienda wewe si mama yangu. So Kingori walizika na sarakasi zao. Wakafanya mambo yao. Wakangoja matokeo paka bado wanangojanga matokeo. In the name of niliua bwana. Unaweza aje uua bwana yako na watoto wako in the name of kwani huyu Mungu hayuko kwenye kiti cha enzi? So waliongeza hadi wale wengine walikuwa wametoka. Wote ni mimi. Ni mimi ninajua paka sasa nikatoa uterasi yangu sababu naimba.
Mwanamke mgani, raha ya mwanamke yote ni kuwa na familia. Kuna watu wanapenda jamii. So sasa hizi sacrifice zinatolewanga wapi? Sacrifice gani Kingori zinatoa tu mtoto wangu akufa akiwa ameoza nikimwangalia? Nibemage mtu wa miaka 10 kwa mgongo. Sacrifice gani? Mpaka nikawa nauliza kweli hata kama ni sacrifice naweza taka kutoa bwanangu. Sasa si ningemtoa kitambo. Sijui kwenye zinatolewangu. So I cried. Kingori ilifanya nikajua kufunga kwenye siku, anajua kufunga sana venye najua kutafuta Mungu. Na nikanifanya nikaambia Mungu, nataka unipe tu moyo mmoja wa kusamea na kuachilia watu. Maana kuna watu hata ningeona picha yake hivi ningesikia ni kama anaweza pasua simu yangu. Mungu bali mtu anaongea, mambo inakufikia Kingori ile unaelewa hata huyu. Unakaa unashindwa, hata huyu mwenye nilikuwa napika wakikula. Hata huyu mwenye nililala njaa ashibe. Hata huyu mwenye nilijinyima nitoe ushauri hata Nairobi akuje kujua maisha Nairobi. Kingori, people are so cruel. Na mimi ikanisaidia sana kutafuta Mungu. Nikaambia Mungu, kuna wakati Kingori nilikonda. Huyu rafiki yangu anaweza kuambia. Nikauliza Mungu, hii ndio Illuminati inakondeshanga watu hivi? Hii ndio Illuminati ambao natembea kutoka kwa nyumba yangu 5 naenda kutafuta pesa. Nalipo 8,000 na kuja nilipe nyumba nikule, hata zingine watu wananilipia rent. Ni yetu wanasema uli sacrifice. Ulitoa kwani sacrifices zinakuangaza aina gani? Nikamwambia Mungu kitu moja, nataka tu unifanyie favor. Mimi Kingori naongeleshanga Mungu kama ndugu, tumekaa vile tumekaa na wewe. Namwambia Mungu, nataka umekubali nikunywe na hii kikombe, lakini usikubali waona aibu yangu. Hata hiyo kukonda yangu wasione. Maana kuna watu wanataka sana Kingori wakati unalia. Mtu mgani dunia hii mwanamke mwenye akili timamu kabisa kama mimi Evelyn tu leo hii Kingori tu nichukue mtoto wangu kama Emmanuel? Kweli mwanaume labda unaweza sema wanaume wachana na mtoto. Uchukue mtoto wako tu mwenye umelea, amekupatia heshima na kwanza umempata kwa shida. Kwa shida Kingori mtu mwenye angeniua. Nikakuja kukumbuka Mungu akanikumbusha kitu moja, imenifanya nikajua kutafuta Mungu. Mungu unasema adui yangu ni adui yako. Yote ambaye aliumiza moyo wangu naye avune. Maana maandiko yanasema unachopanda unafanya nini? Unavuna. Kingori ni kitu moja nikajiambia, okay, huyu ni ukweli, nimeachwa ni sawa. Amekufa hata rudi ni sawa. Amezikwa stafufua ni sawa. 18 years kila kitu amechukua ni sawa. Lakini kwa sababu ya mama yangu na marafiki zangu kama hawa, I will never lose hope. I will never. Kingori nikasema hata kama ni kuchimba mtaro mimi nitachimba. Kwa sababu najua kuna siku ipo nitasimama tena. Kingori nikajiambia hivi, nikajua sema andiko inatuambianga at all things works together for good. Nikauliza Mungu, hata hii uchungu, hata hii aibu, hata hii kupoteza, it's for my own good. So nipe tu ile neema ya kustahimili haya maumivu. Kingori, hakuna kitu aibu. Niko hapa bwanangu akapa tunaenda kanisa. Tunakaa hapa, Bwana asifiwe, amen. Geukia ambia jirani yako Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Alafu kesho wanasikia ati ameachwa. Ilinitia aibu kubwa sana. Nakwambia nikimuuliza ile aibu umenitia ni Mungu ataniheshimisha tu. Maana kuna watu walikuwa wanasema, "Oh, aliachwa." Gai, kwani wapi anaweza achwa? Nasikia wengine wanacheka. Wengine paka mtu anaenda mahali Kingori anakaa venye tumekaa hivi. Kumbe anachukua voice recording. Na anajua yule ulikuwa rafiki yangu. Wewe ni kazini ya bwanangu. Wanaanza story yangu na ana record alafu ananitumia. Unasikia venye mtu anacheka. Sasa nakaa najiambia, Mungu. Najaribu nizime simu nisikae kwa simu, lakini najipata tu nimeacha simu. Kingori nilitafuta Mungu. Watu wengi wananiulizanga, "Mbona Evelyn ulinyoa nywele?" Mimi nilikuwa na nywele refu sana. Sasa Evelyn unakaaje ulinyoa nywele? Kaambia mtu wewe unajua kwa nini nilinyoa nywele? Maumivu yangu haungeweza kuyaelewa. So niliamua kutafuta Mungu na nimemwona Mungu. Maana kama ni kukufa Kingori ningekufa. Kama ni kukata tamaa ningekata tamaa, lakini kuna watu hata mpaka leo nimeongea kwa platforms kadhaa, kuna watu mtu ananiangalia anasema, "Evelyn, natamani venye unakaa. Natamani Mungu wako." But Evelyn ni mtu ambaye analia sana. Anauliza Mungu maswali sana. Kuna wakati nachoka kulia kwangu, naenda kulia kanisani. Nachoka kanisani kama Christmas, mimi hata sikuwa kwa Christmas. Mimi nilikuwa Katoloni. Nakaa huko nalia, maliza narudi. Na Evelyn ni mtu ambaye apendi kuonyesha udhaifu wake ama aibu yake, sipendi. Na sipendi kuonyesha watu maumivu yangu. Maumivu yangu napenda kuyafungia kwa nyumba na kuyapatia Mungu. So ule ambaye wanaona kwa mtandao kwa ministry
is a different person. Now let me ask. Walisema umesacrifice ndio ministry yako isimame uvume. Nivume ni kwa celeb. How are you doing now? Iko aje? Kingori tangu anaanza ministry 10 years. Nilianza kuimba 2015. Na mtu wangu akaanza kugonjeka. Wewe hata mimi nilipea questions. Nikauliza Mungu, na sasa sikumbuki nikitoa sacrifice, sijui kwenye nilitolea sacrifice. Ministry yangu imekuwa na a lot of challenges, vita kali sana. Tangia hii mambo yanipate, nimetoa one song ambao nilikuwa naongea na huyu rafiki yangu. Hata ni alikuwa ananifanya makeup, nilikuwa very weak. Wimbo inaitwa Maombi Yangu Yajibiwe. Maombi niliimba nilikuwa kwa machozi. Na napenda huduma yangu, maana niliambia Mungu kitu moja. Kama wewe umenipa huduma utaitengenezea mlango. Sitaingia kwa affair na bwana za watu. Huyo si Evelyn. Sitakubaliana na ufalme wa giza, huyo sio mimi. Na nitakusubiri Mungu, nitakusubiria Mungu mpaka nikuone. So ministry yangu juzi nime-release audio na naaminia Mungu kufanya video venye atafanya sijui. Maana hata venye ilifanya hiyo wengine Kingori sijui, mimi hata sijuangi venye ilifanyika, sikuwa na finance mimi sijui. So ministry yangu nimeipa Mungu. Ministry yangu na najua mimi ni mtenda kazi, mwenye kazi ni Mungu. So ministry yangu iko hapo. Ministry yangu sijawahi vuma. Mimi nyimbo zangu zingine zinasikikanga, nasikia nakwambia Evelyn nimekusikia, Citizen nimekusikia, but hata wenda wajui hiyo Evelyn. Hawajui Kenya napitia. But mradi zinabariki watu, zinaguza watu, nasikia mfine. Hebu tuimbie hiyo kidogo. Kuna wimbo ambao niliimba baada ya mume wangu kuaga. Na kulia sana. Nilikuwa naambia Mungu maombi yangu yajibiwe kwa sababu watu hawajui ile maumivu nilipitia. Wimbo inasema maombi yangu yakufikie, unishikie Mungu. Kilio changu kikuguze kwenye kiti cha enzi. Mbingu zifunguke, ziachilie jibu. Anga yangu ifunguke, nipokee jibu. Sauti unayo. Asante. Sauti unayo. Nashukuru. Tutaipata pale YouTube. Iko pale YouTube channel. Naitwa Evelyn Odwor. Kuna wimbo tumefanya juzi audio. Nasema neema, nimeiona neema imenisaidia. Kingori bila neema ya Mungu, Evelyn singekuwa. Kabisa singekuwa. Kuna wakati nilikuwa naambia Mungu, nataka tu unipe neema inifanye ninyamaze nisijibu hao watu. Maana nitajibu vibaya. Nataka unipe neema nikae kama sipo. Nililia watu the right people. Maana kuna watu utaenda kulia kwao, usikie machozi yako imefika mahali pengine. So kuna watu nimelia sana kwa vifua zao kama huyu. Nimelia sana. Na ndio wimbo ikakuja nikaambia watu, hata ukiona hivi unaona saisi wa last year. That's why hata alikuwa anakuambia nimechange. Niliambianga watu ni neema imenisaidia. Kabisa ni neema. Maana mimi Evelyn sina masomo ati nitaenda kutafuta kazi. Evelyn sina godfather ati nitamwambia nifanyie connection. I just only have God. Mimi hata kazi ambazo nafanya, hata sasa kwenye ni Mungu amenipa neema kidogo mali nafanya. Mimi Kingori hakuna kitu niko nayo kwa hii mikono, but ukinipa kupika chapati nitakupikia ushtuke. Bwana naambia Roho Mtakatifu kuja hapa. Nifanye mimi nafanyanga mambo zangu. Ukinipatia hata kufanya tu kitu unipe Evelyn fanya hii. Mimi nitaambia Roho wa Mungu ayakuja. So unajua mimi sina certificate. Niko tu na birth certificate, hata hiyo sina ID. Sasa nimepata SHA, sasa niko na good conduct and I have God. So nikaandika wimbo juzi naitwa nimeiona neema. Nasema nilikuwa nasikia kuhusu neema. Nilikuwa nasikia ikizungumziwa neema. Nilikuwa nasikia utenda kazi wa neema. Nimeiona neema. Yani Kingori, wewe unasikia watu wakiongea vitu. Ati mtu akiachwa ndio ujue uchungu wa kuachwa. Poteza kinyo ujue uchungu wa kupoteza kitu. Kama hujai achwa na bwana wako akakutupa na akakufa na ukakosa hata kujua alizikwa wapi. Ama ukapoteza watoto wako na ukapoteza dhamana ya kitu. Hawezi jua venye grace inafanya kazi. So hapa ndio ulikuja wakati sasa unatafuta bearing ya maisha. Utaolewa tena? Ungetaka kuolewa tena? Evelyn, lazima niolewe. Hiyo naambianga shetani lazima niolewe kwa sababu I believe in marriage. Na mimi naamini kwamba maisha unachagua ni maisha unaishi, but with the right person. Naambianga Mungu,
Napenda ndoa. Akinipa mume tu ambaye anampendeza Mungu. Ambaye ni Mungu ataleta, nitaolewa. Okay. Labda King'ori nitakwambia King'ori kuja harusi. Kuja harusi tunayo kule keki. Watu wengine kama Juda amekuja tule machozi ya furaha, Mungu amejibu. Anasema chochote ulichopoteza nitafanya nini? Tarudisha maradufu. So naamini huyo Mungu. Ungetaka kupeana nambari yako ya simu ama utafikiwa namna gani? Mimi utanifikia tu. Utanifikia ukinitafuta Facebook, Evelyn Odur. Ukienda ukinifuatilia hata pale TikTok. Bado sijatupa jina Juma, natafuta kulitupa. Naendelea polepole kulitupa. Na pia niko na namba yangu ya simu. Ukitaka utanifikia kwa namba yangu ya simu. Utaipeana? Nitaipeana. Hai basi. Namba yangu ni 01 15 94 57 98. Umeregister? Evelyn Anyango Oduri. Oduri. Okay. Wewe ni babangu. Na kile kingine nataka kuambia mtu King'ori, ukiona mtu amekufa, amejiua, kuna watu wamefanya mtu akufe. Ukisikia mtu amejitia kitanzi, kuna watu wamefanya. Na ukiona mtu amepita mahali akashinda kama mimi, kuna watu kabisa wamekubali kubeba na wewe hiyo aibu ama hiyo maumivu. Na huwa naambia watu usikue sababu ya mtu kulia kwa sababu ya uchungu, maana utalipia. Na usikue sababu ya mtu kujichukia ama kujikataa, maana utapitia. Kile kingine tujipende. Walio tunasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Lazima mgonge na mambo ya ugali. Lazima mluya na ugali. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kufanya nini? Kupika ugali. Jipende. Na King'ori, mtu akikukataa haimaanishi dunia mzima imekukataa. Kitu ambayo inasumbua watu ni kukubali. Kuna mambo hatuwezi yaepuka, tutaishi na hayo, ndio ukweli. Si ndio? Lakini omba Mungu akupe neema ya kukubali kuishi na huo ukweli. Alafu jipende tu. Kuna nafasi ya pili. Kabla tumalizie, mshaiongea na yule bibi mwingine? King'ori kana sio mimi simjui, lakini nasikianga ni fani wangu, mimi simjui. Ala. Kuna nasikianga ni fani wangu paka hata ananifuatilia kwa mitandao, but mimi simjui. Okay. Yes, simjui. All right. Tumalizie hapo. Thank you so much, Evelyn, for sharing your story with us. Amen. It's a story that has so many lessons. Mambo ni mengi ambayo mtu atajifunza kwa story yako. Lakini na pia pole kwa watoto wote ambao umepoteza. Asante. Mimi sina maneno ambayo naweza kuambia appropriate ama yenye inaweza kutuliza, lakini Mungu yupo kama vile unavyosema. Asante sana. Tunashukuru kwa wakati wako na story yako hapa kwetu. Asante. Thank you. Pia mimi nasema asante kwa sababu naamini Mungu anakuruhusu upitie mambo ili ukikubali kukunywa na kikombe kikamilike, unakuwa msaada kwa maisha kwa watu wengine. Na kwa wale watu ambao nawabariki pia nashukuru kwa ajili yao, maana wananitia nguvu sana. Nashukuru kwa watu kufika kwangu. Walinituma hawa watu. Waliniambia ukipata mtu msikize tuambie. Asante. Ndio huyu sasa Evelyn. Nashukuru. Asante. I don't take it for granted. Karibu. Mungu tu awatende mambo mazuri. Na pia niruhusu nishukuru marafiki zangu. Yes, please. Kuna marafiki ambao King'ori tumelia na wao. Wamejitolea kwa ajili yangu. Maumivu yangu yamekuwa yao sana. Aibu yangu imekuwa yao. Nasema tu Mungu, huwa naambia kwamba kile nimekunywa nacho wasikunywe nacho, ama watoto wao wasikunywe nacho. Mungu awatetee na awasaidie, na pia nasema asante kwa ajili yao. Na pia wale ambao wamefanya nilie, nasema ni asante, maana amenifanya nijue Mungu. Na naomba tu waishi waone venye Mungu anafanya. Mungu anainua, si ati lazima Illuminati inue watu. Mungu anabariki, anabadilisha historia za watu. Mungu anarejeshea watu. Mungu anatetea watu. So nataka kuambia tu kila mtu asante kwa ile part uliplay kwa maisha yangu. Nashukuru kila mtu. Hadi walifanya ulie. Asante sana. Thank you. Tuko family, that's the story of Evelyn Odur. She has been through high waters and hell. You've had it yourself. Losing 5 children and a husband. And all that, it's a blame heaped on her. And she says she has nothing to do with it. She was actually going through the same kind of pain, or even worse, because of that loss. My name is King'ori Wangeshi. This has been Tuko Talks right here on Tuko. Until next time, God bless.